Nipeleka kwa brother yangu Kariobangi. Yes. Kufika huko saa 11 asubuhi nikarudishwa hospitali. Nikaenda nikaumwa. Lakini si kujifungua vizuri. Walinikata hapa. Hapa hii alama hii. Hapa ndio walitolea mtoto huko. Hivi. Wow. Niuliza, unataka mtoto wako auzwe? Nikasema hapana, hiyo ndio nilijibu tu. Hapo walitolea hapo mtoto ndio wauze. Wakatolea, walitolea hapa, wakaenda na yeye. Alienda wapi? Yeah. Matiti imefura. Nauliza, mimi naumia. Huyu si ni mtoto wangu mwenye mlichukua? Alienda wapi? Anti yangu ananiambia usijali, mtoto penye yako ako sawa. Hii ni alama. Nilipigwa kabisa vizuri sana. Unaona hii yote ni alama hii. Nilipigwa mpaka kwa kichwa hapa. Huko. Na huyo ni brother yako. Brother yangu. Bali unga ya chapati na hizo masoda na hizo, wakaniambia dadangu, huo unabeba dawa za kulevya. Umeshaiona dawa za kulevya? Mimi sijui. Huyu mama alikuwa na HIV, alipatia huyu bwana wangu vile alienda kupimwa, bwana wangu stress ikaingia kwa kichwa na akamkunywa dawa sijui sumu na akakufa. Sasa ile wewe hauko. Sasa ile mimi siko. Si mimi nilienda nikafukuzwa na mama yake. Yeah. Eh? Yenye niliona? Tuambie. Si nilitoroka? Hai. Huyu mwanaume anakuambia utoe nguo zote. Huyu msana alitoa zote. Unaona analala na huyu na huku anakuingiza kidole huku chini. Huku. Anakuingiza kidole huku chini. Anakuingiza kidole huku chini, anataka malizana na huyu akurukie. Na anapumua kama kitu kingine. Mimi chenye nilifanya vile alianza tu kulala huyu. Analala huyu na ananishika na nguvu. Yaani mkono wake ni kubwa, hata kikushika hivi huwezi toka. Na anatetemeka sijui ni nini. Anakuingiza mkono huku chini. Huku chini. Analala huyu na anakuingiza mkono huku chini. Mimi chenye nilifanya, niliacha viatu nikachukua skirt. Nikateremka mbio. Suruali ukaacha pia? Suruali niliacha. Good afternoon, good evening. I greet you according to the time wherever you are. Receive my greetings. First, I want to say thank you. Thank you for new and returning subscribers. Thank you for always coming back to watch every video story we upload here. By the way, I will never get tired of saying thank you. Thank you so much. You are the reason why we are growing big. I need to grow big every day. Thank you so much. Thank you. Today, I have another guest who is ready to share a story with you guys. Nataka nimpe nafasi. Kama kawaida ukitutafuta tunapatikana Twinbox tu pale kwenye Facebook, hata hapo ukicomment pale tuambie uko na story, tutakufuatilia na tuta make sure pia wewe una share story yako bila kutoza kata. Acha nimpe nafasi, but before that I welcome you all. Welcome sister, mambo poa? Uko mzima? Tuko zito. Uko mzima? Niko mzima. Karibu sana kwa show. Nimefurahi umeweza kujitokeza ukaweza kushare story yako na sisi. Na nimefurahia sana. Wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Oh, wewe ni Muislamu. Wow. Asalamu alaykum. Alaykum salam. Ah, kumbe ni Muislamu. So nimefurahia leo tuko na Muislamu. Nataka kwanza tuanze kwa majina. Wewe ni nani? Ukazaliwa wapi? Tukiingia kwa story tukienda hivyo. Mimi naitwa Sauda Ramadhan. Nimezaliwa West Pokot, Kanyarukwat. Huko ndio nimelelewa. Okay. Na huko ndio ulizaliwa na ukasomea? Nimesomea huko, nimesomea Western. So tupe story yako, kuliendaje paka ukajipata kwa mambo ambayo alikupata, ukajipata na watoto, ukajipata prison, tuambie everything. Mi story yangu ni ngumu. Sijui kama mwingine anaweza ako na story ka hiyo. Tueleze tuko hapa ready. Kwanza nianze class 1. Nilisoma Kangilikwan Primary School, West Pokot. Nimezaliwa kwa familia ya watoto 12. Wengine walikufa, wengine wako. Lakini tulizaliwa twins, me na my brother. Lakini tumelelewa West Pokot. Sasa mimi nilisoma kuanzia class 1 nikafika class 7. Nikapata mimba. Kupata mimba si kuendelea sana na masomo. Hiyo mimba hiyo sikujua mimi mwenyewe niko na mimba. Na nilidanganywa tu na mtu na soda ya Fanta na mkate nusu. Nikaenda akalala na mimi, akanipea hiyo soda ya Fanta na mkate. Nikakunywa na akalala na mimi, akanipea mimba. Mimi kuenda shuleni, walimu wakaanza kuona behaviors zangu ni tofauti. Sasa mimi sikuwa najua.
Sasa kukuja nyumbani, nakaa nyumbani, lakini wazazi wananiangalia. Hawaku niambia kama uko na mimba, mimi mwenyewe sijijui. Najaribu kukula hii, natapika. Nakula hii, natapika. Walimu wakasema nisirudi shule kwanza. Nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani, nikabebwa na aunti yangu. Akanileta Nairobi. Sikuwa nimeshaipanda gari, sijui Nairobi ni wapi. Mimi niliona tu nikiingia basi, nikakujikuta niko Nairobi. Na niko na mimba. Tukakaa naye, ndio wakanifanya kama maid. Asubuhi akiamka naosha choo, napanguza nyumba, nilikuwa na 12 years. Naosha nyumba, napanguza nyumba, nawafulia, lakini sijijui kama niko na mimba. The last time wakanibeba wakanipeleka clinic Huruma Nursing Home. Chenye niliona ni hospitali Huruma Nursing Home. Kwenda hapo nikalazwa kwa kitanda, daktari akanipima. Akanipea kitabu. Mimi nikachukuliwa na aunti yangu nikarudi. Kurudi hivyo sikulala wiki mbili nikaanza kuumwa. Kusikia tumbo inaniuma. Hiyo siku sikulala. Aunti yangu akanibeba akanipeleka kwa brother yangu Kariobangi. Kufika huko saa 11 asubuhi nikarudishwa hospitali. Nikaenda nikaumwa. Lakini sikujifungua vizuri. Walinikata hapa. Hapa hii alama hii. Hapa ndio walitolea mtoto huko. Hivi. Walitoa mtoto. Sasa ile kupata fahamu. Daktari ananiuliza unakubali mtoto wako? Nasikia kitu inaniongelesha na sijui ni nani. Sijui kani kwa hospitali sijapata fahamu vizuri. Nasikia daktari ananiuliza unataka mtoto wako auzwe? Nikasema hapana, hiyo ndio nilijibu tu. Hapo walitolea hapo mtoto ndio wauze. Wakatolea, walitolea hapa. Wakaenda na yeye. Daktari aliniuliza na niliona ni kama mtoto msichana. Na by the way ni alikuwa msichana. Ndio daktari aliniambia umepata mtoto msichana. Kwa akili nasikia huyo mtu anaongelelea mbali. Sijui ako wapi. Unakubali mtoto wako auzwe? Nikasema hapana. Sina ile nguvu ya kuchukua mtoto. Huyo mtoto alienda hivyo nikiona nikaa alivalishwa alifunikwa nini taweli ya pink. Na akaenda hivyo kuanzia hiyo mwaka mpaka saa hii sijawahi ona huyo mtoto. Nilijaribu kufuatilia nikaenda kuongea na shemeji yangu hata kama anataka pesa kidogo nimpe anionyeshe mahali penye mtoto wako. Hakuwahi nionyesha. Nikarudishwa kwa aunti yangu. Nikakaa kwa aunti yangu muda kidogo. Nauliza aunti yangu mtoto alienda wapi? Matiti imefura. Nauliza mimi naumia. Huyu si ni mtoto wangu mwenye mlichukua? Alienda wapi? Aunti yangu ananiambia usijali mtoto penye yako ako sawa. Wakaona na wasumbua juu ya kutaka huyo mtoto. Wakanichukua. Nilikaa mwezi mmoja, wakanichukua, wakanipeleka kazi Umoja. Kwa nyumba ya mtu. Already ulikushapona. Ni ile tu kujikaza. Sasa wanaona na wasumbua. Ni ile nachoma mimi mwenyewe na hiyo maji, sina mtu wa kunisaidia, sina mbele wala nyuma. Saa hiyo matiti imefura, ukiuliza aunti sana malaika wapi mtoto wangu ninyonyeshe? Ananiambia mtoto penye yako ako sawa, utarudi shule. Wakaona na wasumbua. Nikakaa almost 1 month. Bado nauliza tu mtoto. Ilibidi wanitafutie kazi, kazi ya nyumba ya mtu. Nikaenda kwa hiyo kazi, nilikuwa nalipwa shilingi 1,500. Nikikumbuka vizuri, nilikuwa nalipwa shilingi 1,500 Umoja. Nikakaa Umoja, akaambia huyo mtu asinipe off. Sikuwa naendanga off. Nakaa kwa hiyo nyumba, niuze duka sijui hesabu, ndio nifanye kazi ya nyumba, akipata hapo ni hesabu ni wrong nipigwe na bibi yake. Sasa watoto wake ndio walikuwa wananisave. Juu labda unga ni shilingi 50, mimi nimeuza 35. Sijajua hesabu vizuri. Huyo mama atoke kazi akuja anipige. Nikitaka kutoroka geti nafungiwa nje, milango zote zinafungiwa nje. Sasa hakuna mahali pa kutoka. Pole sana. Nikakaa miezi 6. Kuna siku tu nilikuwa mgonjwa. Ikabidi watoto wake wanipeleke hospitali. Nikaenda wakanipeleka hospitali. Wakaniambia watoto nikaenda nikatibiwa.
Nikawaambia mimi sirudi kwenu. Yeah. Sirudi kwenu. Yes. Ikabidi niache manguo zangu huko nitoroke. Sijui Nairobi. Mm. Sijui vile nilienda kwa hiyo boma. Yeah. Sijui kwa aunti yangu ni wapi. Yeah. Sijui nikapotea. Mm. Nilipanda gari sijui hata ilikuwa gari gani. Yeah. Lakini nilikuwa na pesa nyingine nilikuwa kwa sikuwa na account. Mm. Nilikuwa na shilingi kama 300. Yeah. Sikuwa na account, sina simu, sina kitu yoyote. Mm. Nikapotea, nikapanda gari, sijui ilinipeleka Kariobangi sijui wapi huko. Mm. Huko sijui Kariadudu. Mm-hmm. Nikapotea hiyo kuanzia saa 9. Yes. Ya jioni. Mm-hmm. Ndio nilitoroka kwa hospitali. Yeah. Saa 9 jioni nikatembea Kariobangi yote. Mm. Sijui penye ndugu yangu anaishi. Mm-hmm. Sijui mahali penye nitaenda. Mm-hmm. Nikaenda police station. Mm. Nikaenda pale police station. Mm. Nikamwambia nimepotea. Nimepotea. Mimi kwetu ni Kapenguri. Mm. Na baba yangu anaitwa Ramadhani. Mm-hmm. Mama yangu anaitwa Hadija. Mm. Mimi naitwa Sauda. Mm-hmm. Na hapa niko kwa ndugu yangu anaitwa Salim. Yes. Wakaniambia Salim anaishi wapi Kariobangi. Yes. Uko na namba ya simu? Hakuna simu huyo wakati. Mm. Nikamwambia anafanya kazi na Caltex. Mm. Ikabidi hao maaskari wakaniweka hapo. Wakanipea askari mmoja. Yes. Nilikuwa na kana . Lakini hao walikuwa natembea. Mm. Kuna siku ndugu yangu sasa ananitafuta, aunti yangu ananitafuta, hao wamemwambia nilitoroka. Yeah. Kuna siku tu askari akaniambia kuja tuende, nikaenda. Mm. Nikapelekwa kwa kazi penye ndugu yangu alikuwa anafanya. Yeah. Nikapata huyo brother yangu Salim. Mm. Mimi chenye nilifika nikamuuliza, "Salim, mtoto wangu wako wapi?" Salim akaniambia mimi hata siwezi jua hiyo biashara. Wakati huo ulikuwa miaka ngapi? Nilikuwa na 12 years. Mm-hmm. Miaka 12. Mm-hmm. Nikauliza Salim, mtoto wangu wako wapi? Mimi mm-hmm. bado naumia. Mm-hmm. Salim akaniambia hapana, acha nikuchukue nikupeleke nyumbani. Mm-hmm. Uende ukae huko, nikirudi jioni tutaongea. Akanipeleka nyumbani. Mm-hmm. Kufika huko kwa Salim huko, bibi yake tena akanifanya maid. Mm-hmm. Ya, anatoka asubuhi afanye kazi. Anatoka asubuhi ananiacha watoto nipeleke shule hapo. Yeah. Marura Primary. Mm. Niwaoshe viatu, niwapanguzie nyumba. Mm. Ndugu yangu akikuja niongee naye, niko na shida na hii na hii. Yes. Bibi yake hataki. Huyo bibi yake Njoki hataki. Mm. Kuna siku viatu niliosha viatu. Mm. Hata si mimi ndo niliosha. Mm. Ni bibi yake aliosha maviatu akaweka nje. Mm. Mimi niko tu hapo. Mm. Mimi kazi zingine nafanya. Mm. Viatu aliconfuse mahali penye alieka. Sasa wakati yenye ndugu yangu anataka viatu, hakupata hiyo viatu. Mm. Ikakuwa mimi nimechukua viatu nimepea chokora. Mm. Na kumbe viatu yuko kwa nyumba. Yeah. Hiyo siku usiku yake. Mm. Ndugu yangu na bibi yake. Mm. Nilipigwa. Mm. Unaona? Hii ni alama. Nilipigwa kabisa vizuri sana. Unaona hii yote ni alama hii. Nilipigwa paka kwa kichwa hapa. Okay. Huko. Mm-hmm. Kuna huyo ni brother yako. Brother yangu. Mm. Nilipigwa hiyo usiku. Mm. Nilipigwa hiyo usiku yote. Mm. Nililia, sina mtu wa kunitetea. Mm. Sina mahali penye naweza ambia mtu. Yeah. Anisaidie. Yes. Wanasema nimeuza viatu na sijauza viatu. Mm. Ilibidi nitoroke. Nilitoroka saa 8, saa 9 usiku. Mm. Nikaona hizi magari za 26 zinakujanga hivi. Na huyo aunti yangu akikuja anakujanga na 26. Mm. Anashuka wapi? Pale Kariobangi hapo chini. Mm. Nikaanza kufuata gari 26. Mm. Hii sasa mjoo 26 saa 10 hiyo saa 11 zimeanza kwenda. Yeah. Sasa mimi nilikuwa nakimbia, naona vile naenda nakimbia nafuata. Mm-hmm. Ikikata kona hata kama imeenda mbio itaniacha na ngoja nyingine. Mm. Naangalia vile barabara kuja Maringo. Yes. Nilikimbia hivyo. Sina viatu, karibu machokora wanishikie pale Huruma. Mm. Kwa takataka. Mm. Ikabidi nivuke east side. Mm-hmm. Nikavuka barabara east side. Mm. Hasa nakimbia mimi peke yangu kwa barabara nafuata magari. Mm. Nikakuja, nikafika wapi? Friends. Vile zinakuja tunafuata. Mm. Vile zinakuja tunafuata. Yes. Nikafika Friends. Nikaanza kuuliza, kwa aunti tatu ni wapi? Mm. Kwa aunti tatu ni wapi? Mm. Kuna mama alinichukua akanipeleka mpaka kwa nyu. Mm-hmm. Kwa nyuma. Mm. Kitu yenye aunti yangu aliniuliza, wewe uliacha kazi unakuja kutusumbua hapa nini? Mm. Wakanichukua na gari yake, wakanipeleka wapi? Kwa msichana yake. Mm. Nini? Sijui si Kariobangi South. Mm. Wakaniambia Fatuma hana maid. Mm.
Sasa wewe ndo mshikilie atumanishe maid ushago. Akishamaliza kutumanisha maid ushago, wewe tukupeleke shule. Nikamwambia anti yangu sijui kuandika. Mimi kizungu naongea, sijui kusoma, sijui kuandika, sijui kitu yoyote. Ukipenda nirudisheni shule, hata kama mtoto alipotea, mnirudishe shule. Yes. Anti yangu akaniambia hata nirudisha shule, nienda kushikilia msichana wake watoto. Msichana wake alikuwa na watoto wawili mapacha. Na hao wengine, hao wasichana wawili hawa si mapacha. Alikuwa na watoto ine. Nilifika huko ako na bwana yake. Mimi nilifanya huyo kazini yangu kazi. Sikuwa nalipwa. Sikuwa napatiwa kitu yoyote. Ukikula unakaa chini. Unakulia chini. Wakikuja, kuna siku kazini yangu aliniambia, ukiona bwana wangu unajificha. Sasa nilikuwa naona bwana yake anaingia na gari. Mimi najificha. Either nijificha kwa store ama kwa choo. Pole sana. Na nimebeba hao watoto wake mapacha. Pole sana. Huyu anataka nimbebe. Kazini yangu akitaka kutoka asubuhi na mwambie yake, "Sio nipeleke tu shule. Sijui kuandika, sijui kusoma." Kazini yangu ananiambia, "Ongoja kwanza nitakupeleka." Kuna siku nikamwambia, "Ai, mimi sina pesa. Sina hata ya kununua hata nguo hata suruali sina." Huyo kazini yangu akaniambia, kama ni pesa, shika shilingi 100, utaremke na huyu msana wangu pale chini mnunua suruali ngapi? 3. Nikuja nazo. Nikaenda kununua nikakuja. Ai, mimi nikaona hii maisha ni ngumu. Sasa ananiambia bwanangu akikuja saa 9 ujificha kwa bafu ama kwa choo hadi saa ile nitakuja. Wacha tu watoto, juu watoto huwezi bebana nao ujifiche nao. Ilikuwa bwanake akikuja mimi naingia na watoto bedroom nafunga bedroom nakaa na watoto. Paka saa ile kazini yangu atakuja. Nikafika mahali nikamwambia ki kazini yangu nimechoka. Kama natoroka bwana yako, si uache tu basi niende nyumbani. Yeah. Akaniambia hapana, kuna biashara. Kuna biashara nataka nikufungulie. Yes. Nikasema, "Ah, si utakuwa umenisaidia?" Akaniambia, "Nataka kuna vitu nitakuwa nakupea, unatoka hapa, unaenda mpaka Uganda." Alafu unakuna kuchukulia basi ya usiku Akamba. Na book basi ya usiku, unakupatia hizo mizigo, unaenda nayo huko Uganda. Huko Uganda kuna Mwarabu wako huko. Hizo mizigo anachukua, alafu anakupea pesa, tena anakuweka kwa gari. Usiku unafika hapa asubuhi unapata bwanangu ameondoka. Hiyo nikasema haina shida. Na yeye ametumanisha wafanyikazi nyumbani. Wafanyikazi walikuja 3. Yes. Sasa mimi nikamwambia, "Na hata uwezi nipea hata shilingi hata 500. Mama yangu nimpatia hata nyumbani huko. Ako na njaa. Hata kama sina simu, naweza jua tu vile naweza peana." Akaniambia hakuna. Akaenda kununua vitu, maunga, unga ya kupika ugali, unga ya chapati, mapaper bags hizi. Kumbe si kukua najua, nasafirisha dawa za kulevya. Sina ID. Sina kila kitu. Sina ID, ni mimi tu na Mungu. Si kukua najua. Kumbe hiyo unga ya ugali wanaweka ndani sijui dawa za kulevya. Mimi nikifika huko huyo Mwarabu ameningojea. Anachukua unga. Si nimefika asubuhi saa 11 asubuhi na Akamba. Hata Akamba wa kwa mpaka. Nilikuwa naambiwa nijifiche juu sina ID. Labda amewapea kitu waweze kunishika. Mimi napeleka mizigo. Wananiambia, "Madam, buti yako ndio hii." Hizo mizigo vijana wanakuja wanachukua zote, wanaenda wanaweka kwa room huko. Wananiambia, "Ingia kwa hiyo hoteli kunywa chai." Kunywa chai na uitishe chenye unataka. Alafu jipange, unarudi tena na hii basi Nairobi. Simefika jioni, nifika asubuhi ndio nisipate bwana yake kwa nyumba. Nikifika asubuhi nampata ameniongojea wapi town. Pesa nimewekewa, pesa mingi sana, manoti, maelfu, mamia, hizi manoti, masilver. Za huko. Nimebeba manoti kama hivi. Nimewekea kwa gunia kwa makaratasi za unga hizo, tena wamefunga vizuri. Kumbe huyu Mwarabu ameandika barua. Nikifika town, nimempata. Ako na miguzigo zingine. Ananiambia narudi na hii basi.
Sasa ya usiku sasa. Ya usiku. Ile nye menilete, si asubuhi, si napanga usiku. Narudi tena na hii basi. Nikamuuliza, aki mimi, karibu tuanguke na hii basi. Aki mtoto yetu, karibu tuanguke na hii basi. Suwache tu hata niende ni pumzike. Hii ni biashara. Anachukua pesa. Anakata tikiti, wanachukua buti, buti mbili, wanaeka. Jina wanaandika jina yangu juu. Mimi ndio tena nimerudi kwa kiti tu. Naenda Uganda. Sasa kuna siku akiwa hapo Uganda kama nimeshukisha mizigo. Kuna siku maaskari wa Uganda walikuja. Wanaongea kizungu. Wakaniambia kwa kizungu, hiyo kizungu, naelewa kizungu lakini kuongea ni ngumu. Wakaniuliza umebeba nini? Nikamwambia nimebeba unga. Hii iko na mwenyewe. Kuna mtu anakuja kuchukua. Vile huyo Mwarabu aliona hivyo akukuja. Simi hawa wa Uganda wamenishika. Mimi nikamwambia hata sina ID, sina kitu yoyote, pigieni endeni muongee na huyu Mwarabu. Hao maaskari walichukua hiyo mizigo, wakaniambia hakuna vile unaenda, tunakuweka cell. Mimi nikamwambia hata mkiniweka cell, mimi hata sina ID, hata Uganda sijui nini, sijui. Sumu nisamee tu niende. Wakaniambia niko na pesa ngapi. Nikamwambia niko na shilingi 100 peke yake. Hata mkichukua hii mzigo sitapata fare kurudi Nairobi. Ule makanga mwenye alikuwa tumeenda na yeye alikuwa amesimama tu kando. Walichukua hizo vitu zote, paper bags. Hii nini, hii unga ya kupika ugali. Hii nini, hii ya chapati. Wakachukua nini, kuna masoda zingine za box. Wakachukua, wakaenda nazo. Wakaniambia nisionekane Uganda tena. Nikashindwa niende wapi. Nikajiuliza, si huyu mtu akuja hata nikatie ticket nirudi Nairobi. Huyu makanga kaniambia, wacha wachukue, badala ya kufungiwa Uganda, hautaweza kesi. Wewe, rudi kwa gari, ukae kwa kiti ya makanga. Tutakusaidia, juu umetravel sana na hii gari yetu, tutakusaidia. Na, wakaniuliza, na wewe msichana ujuangi nini yenye unabeba? Mimi nawaambia mimi nabebanga unga, paper bags za 5-5 hizi, zile za blue zilikuanga kubwa. Na ni unga ya ugali, unga ya chapati, na hizo masoda, na hizi. Wakaniambia, dada yangu, huo unabeba dawa za kulevya. Umeshaiona dawa za kulevya? Na mimi, sijui. Hata sijui. Ingia tu kwa gari na unyamaze. Niliingia kwa gari, nikakaa, sijakula kitu, sijafanya kitu yoyote. Yani hata kuoga peke yake sijaoga. Na hii ni safari ya tatu sasa ndio nimeshikwa. Juu nimeenda mara ya kwanza nimelete pesa, mara ya pili nimelete pesa. Mara ya tatu ndio nimeshikwa Uganda. Nikaambiwa huyo makanga ukipenda. Kwetu ni West Pokot. Badala ya kunirudisha Nairobi, fanya hivi. Nisaidie tu fare ama nikatie gari. Bora nifikishe tu Kapenguria. Hapo nitatembea na miguu nikienda nyumbani. Huyo mtu akaniambia nitakusaidia. Tulikuja tukafika Kisumu. Huyo mtu akasimamisha gari. Gari ingine tu. Akaambia huyo mtu, weka huyu Kitale. Alafu, akanipea shilingi 1,000. Hiyo ndio siku niliona shilingi 1,000 ya Kenya. Hivi. Akaniambia funga vizuri. Hii itakusaidia mbele. Nikapanda hiyo gari, alilipa. Nikaenda mpaka Kitale, nikapanda gari ya kwenda nyumbani. Nikaachana hiyo biashara na hiyo ndio nikatoka Nairobi. Kwenda nyumbani, nikaenda kuuliza mamangu, kwani mtoto alienda wapi? Mamangu akaniambia nisiwahi muuliza kitu kama hiyo. Mama yangu akanichukia. Mama yangu alinichukia. After kumuuliza mtoto. Hata akiniona hivi, hakuwa ananitaka. Yaani nilikuwa nakaa kwa hiyo boma juu ya brother yangu mwenye tumezaliwa na yeye. Brother yangu akiniona mpaka tuongee na yeye. Ananiambia, Sauda, unaendeleaje? Umekunywa chai? Shika chai. Mamangu akiniona, umbwa malaya wewe. Kwenda utaniambia nini? Yaani kila siku mamangu ni kelele. Kila siku mamangu ni kelele. Nilifika mahali nikaona ai, maisha ni ngumu. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Nikatoka Kitale, nikaibia mamangu mahindi. Mahindi gunia mbili. Nikauza. Nikajua shosho wangu wako Kakamega, huku Maragoli. Nikaibia mamangu mahindi gunia mbili. Alikuwa ameenda msikitini, nikauza. Nikapanda gari mpaka kwa shosho ya kwa shosho wangu. Kufika kwa shosho wangu, shosho wangu akaniambia hakuna kitu kingine utafanya na kurudisha shule. Shosho wangu alinirudisha shule, nikaenda class 8.
kwenda class 8 nikasoma. Kusoma hivyo, sasa maisha ndio hiyo, hauna pads, hauna nini, nikapatana na mwanaume. Boyfriend sasa. Mimi nikaona anaweza kunisaidia. Juu huko kwa shosha yangu uende, labda mkose chai, hakuna chakula, unatoka asubuhi bila chakula. Ndio huyo amemrudisha shule, school fees nimefukuzwa, nguo uniform aliomba imeraruka huko nyuma. Nikapatana na mtu. Huyo kijana tu. Nikamueleza shida yangu. Akaniambia haina shida, nitakuchukua. Akaniambia hata hakuna shida. Wewe kuja twende tuishi. Sasa hizo huko na 14 years. Kuja twende tuishi. Mimi nikamfuata. Nikaenda alikuwa anaitwa Edward Asena. Kwao ilikuwa Chavakali lakini naye alikuwa amezaliwa kwa yani kama wewe uzaliwe kwa kina mama yako. Unaona? Sasa baba ajulikani. Sasa ni ile anaishi kwa kina mama. Sasa mimi nikakaa naye hapo. Nikakaa naye hapo nikazaa mtoto wa pili. Nikamwambia story yangu maneno ya huyo mtoto akajaribu naye kufuatilia. Juu yeye alikuwa kazi, alikuwa anafanya hii, alikuwa anapeleka gari. Alikuwa kazi akajaribu kufuatilia huyo mtoto. Anafuatilia mpaka kuna siku alikuja kuuliza aunti yangu hapa. Nikamwambia huyo mtoto alikuwa wangu. Huyo mtoto naweza mpataje? Na alikuwa mtoto msichana. Naweza mpataje juu sina amani na bibi yangu. Unaona? Sina amani. Kila siku analia huyu mtoto. Kila siku kama alizalia Alice nursing home na mtoto hakukufa. Huyu mtoto alienda wapi? Aunti yangu akamwambia atamweka ndani. Huyo kijana hiyo mambo ikaenda hivyo nikachukiwa na kila mtu. Hasa mimi nikakaa kwangu. Tukakaa nikapata huyo kijana wangu wa pili nikazaa. Tukaishi tu kwa maisha ya shida tu kutafuta. Huyo naye akamwambia hapa si kwenu. Hasa kitu nitafanya utaenda kwa baba yako. Akaniambia Sauda, badala ya kwenda kwa babangu tutafute nyumba rento Chavakali tukae. Yes. Nikamwambia haina shida na tutaanza kusurvive kiaje huko. Yes. Tutaanza kusurvive kiaje. Kaniambia haina shida. Naweza kufungulia hata kuuza mboga. Tunakaa hapo Chavakali. Nikamwambia haina shida. Haya. Sasa alikuwa anakaa hapo juu ya kichwa ngumu. Vile niliza huyo mtoto wa pili huyo. Mtoto anakatembea kama ako na miaka 3 nikapata mwingine. Okay. Unaona? Sijui family planning. Mimi sijui. Mimi najiweka tu hapo. Mimi ni kuzaa tu. Yeah. Sijui. Hata mtu akiniambia ati clinic nimeenda clinic ati family planning sijawahi uliza. Nikapata mwingine nikazaa. Yes. Kuzaa hivyo maisha kaanza kwenda hivi akafutwa kazi. Yes. Akaanza kuchungia watu ng'ombe. Kuchungia watu ng'ombe ndio analeta ile kidogo. Analeta ile kidogo. Tunakula tu. Asipolete huyo mama yake atupei chakula. Hasa inabidi tena nitoroke nienda kwa nyanya yangu, nipate nyanya yangu huko. Nyanya yangu akiapa kidogo hivi ama ameenda kutafuta mboga, kaa unga iko na chota. Sukari iko na chota. Sabuni iko naiba. Alafu natembea na miguu kutoka majengo mpaka Chavakali. Yes. Kwangu na mtoto kwa mgongo. Naenda ka. Hasa babangu kafika mahali akanitafuta. Akanipata babangu hakuwa hata tuko tunaishi na alikuwa anaishi huko Kanyaru kwa tuko. Akanichukua. Akanirudisha nyumbani, akaniambia watoto kwa bwana. Akanitoa kwa bwana wangu, akanirudisha. Ulikuwa na watoto? Na watoto wangu. Akaniambia mtoto wangu huwezi hangaika na hii maisha. Wacha nikurudishe wapi? Nyumbani. Lakini umejua huko kwetu huko ni wizi ya ng'ombe. Unaona? Sasa babangu alikuwa tu na G3 yake, alikuwa anajisave tu nayo. Ile kwa hivyo alikuwa mwizi wa ng'ombe. Haikosi, huwezi jua. Lakini umejua huko mpaka ukue na hiyo wakati mpaka ukue na bunduki yako. Okay. Juu ukifuga ng'ombe mpaka ukue na bunduki. Unaona? Hasa kuna siku nimekaa tu kwa boma hapo brother wangu akakuja. Akachukua hiyo bunduki. Akasema, akaniambia Sauda, naenda kutafuta swara. Hii nini? Hii swara hii ya msituni. Sasa vile alifanya hivi, risasi ilitoka. Ikanipiga mguu. Iliingilia hapa. Hapa nyuma. Hapa ikatokea hapa. Unaona? Hapa. Hii alama hii. Hii. Unaona? Hiyo risasi iliingilia hapa ikakuja kutokea hapa. Kimchezo tu. Kimchezo tu. Alikuwa ananiambia Sauda, wacha niende nitafute swara kwa msituni huko. At least wacha tulete leo tuchome nyama. Bila sijui alifanyaje. Nikasikia tu chup.
Wow. Kumbe imesha niingilia ingia hapa imekuja kutokea hapa. Yeah, hapa yeah, ilitoka yeah, yote kabisa. Lakini ikugonga mfupa. Nikaa iliguza, wezi jua. Nikaa iliguza juu ilipita hivi. Sijui. Ilipita tu kwa nyama, hiyo ni nyama labda. Sasa umejua wewe wezi jua kama risasi imekuingia. Yeah. Mimi nilisikia tu puf hivi. Kuangalia nasikia ni kama kabaridi baridi. Baridi. Nasikia baridi na sioni damu. Naona mkuu inaanza kukufa kufa. Nikaanza kupiga nduru. Nikaanza kulia mama yuko, yes. Baba ametoka. Yes. Sasa tuko tu mimi na brother wangu na hao watoto wangu. Sasa yes. Majirani walisikia mlio wa bunduki. Na wakakimbia. Kukuja wakapata ni mimi. Sasa jirani yetu akanikimbiza hospitali, wakanyang'anya huyo brother wangu bunduki saa kidogo babangu akakuja. Babangu kukuja, akapata bunduki yake imechukuliwa. Akafuatilia sijui kama alipewa kama hakupewa. Mimi nikakaa kapenguria. Kapenguria nilikaa karibu miezi mbili. Nikiwa na mtoto wangu nanyonyesha. Oh, ulitoka kule ukakuja kapenguria. Sasa nilitoka kwetu West Pokot. Si baba alinitoa Chavakali. Yeah. Akanipeleka West Pokot. Yeah. Kwetu sasa. Ndio risasi nipate, ndio nibebwe na jirani nipelekwe kwa Kapenguria. Yeah, okay, okay. District. Yes, yes. Nikakaa miezi mbili. Kukaa miezi mbili hivyo, mtoto wangu wako nyumbani, niko na vijana wawili. Yes. Lakini mamangu hataki kuona mtoto wangu kabisa. Mamangu hataki kabisa. Sasa wakati ninatoka hospitali, hata kuja hospitali. Hakukuja. Ni babangu ndiye alikuja na huyu brother wangu kuniona. Sasa nikatoka hospitali nikakuja kufika. Mamangu aliniuliza, "Utarudi kwako lini? Unaweka hapa mzigo kubwa sana, utarudi kwako lini?" Nikamwambia mama, nitarudi tu. Nitarudi. Yes. Wacha tu nijipange nitarudi. Yes. Akaniambia usimalize wiki mbili hapo. Sasa mimi nafikiria. Huko nilitolewa na baba yangu. Huko naye nafukuzwa, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Yes. Nikachukua jembe, nilikuwa nimekaa wiki mbili, mguu umepona, nikachukua jembe. Nikamuibia jembe, nikaibia mamangu jembe. Nikaweka mpini. Sasa nilikuwa nalimia watu, ukiwa na kazi na kulimia unanilipa. Na ninaweka pesa, naweka pesa. Sasa kuna siku niliweka pesa ikafika shilingi 4000. Yes. Nikaenda nikamwambia mamangu, mimi naona sitaki nikusumbue juu upate ugonjwa wa roho bure, acha nikuondoke. Yeah. Nikuondokee. Nikaenda soko. Nikachukua nyumba, nilikuwa nilipa shilingi 150. Sina kitanda, sina mattress, niko na watoto. Unaona? Niko na watoto. Hao watoto wangu wawili vijana hawa. Huyu mwingine si waliuza. Sasa nimebaki na hawa wawili. Naenda tu nalimia watu, naenda kwa jirongo naiba kuni saa 10 ya usiku. Nimeenda, ninaenda kuvunja mamiti ya jirongo huko naiba, niuzie watu wa changaa. Watu wa changaa wakinipea pesa ili watoto wangu wakule. Haka kakijana nikamweka shule. Huu mwingine bado mdogo. Yes. Nikaweka haka kakijana shule. Nikalipa kila kitu. Nikaona tena kubeba kuni kifua itaosa. Ilifika mahali nikaanza kutapika damu. Juu ya kubeba hizo kuni. Yeah. Juu unafunga posti moja kutoka hapa mpaka huko. Nitaka unafunge karibu posti ngapi? 10. Juu uende upate shilingi 50. Yeah. Unaona? Ilifika mahali nilibeba hivyo. Nikaanza kutapika damu. Nikagonjeka, nikakaa kwa nyumba. Mtoto hana chakula. Huyu kijana wangu mwingine hana chakula. Yeah. Kwa nyumba ndio hiyo. Watu ukienda kulala na mwanaume anakupea 20 bob. Hasa hii itakusaidia na nini? Na mtu umelala na yeye kuanzia usiku yote asubuhi. Mtu akupea 20 bob unaweza nunua nini shwari? Unaweza nunua nini? Oh, ulianza kujiuza baadaye. Nilianza kujiuza. Mtaani tu. Yaani mtaani tu. Mtu ananiambia asikuje kwangu leo. Unaenda mtu akufanyie vile anataka. Akufanyia vile anataka. Mwenye anakusaidia kabisa akupatie 50 bob. Hiyo 50 bob uende ujipangie ndani. Rent nitakano ulipe, uwezi inua kitu nzito, uwezi fanya kazi nzito, unaona? Nikasema nitajiuza mpaka lini? Kuna siku nilijiuza, nilienda na mwingine. Nikajiuza. Akanipea ugonjwa. Ugonjwa gani? Alinipea sijui kisununu. Ukikaa hivi unanuka vibaya. Unapata ni nguo yako ya ndani iko na vitu kama mausausa hivi uchafu uchafu. Lakini unanuka vibaya, uwezi kaa mbele ya mtu. Hata uoge. Na huyo hata hakunipea kitu. Aliniambia tu nitakuja kukuona jioni. Na akaenda kiendanga. Ulijiuza kwa miaka ngapi?
Nilijiuza. Nilijiuza karibu mwaka mmoja na miezi karibu sita. Kando na hiyo ya kisununu, ni gani ingine ulipatana nayo zile deadly? Kuna ingine, nikapatana na mwingine. Yeah. Haya, nikaenda kwake. Tukalala na yeye. Akakataa kunilipa. Mimi nikaongoja ameenda kwa bafu. Mimi nikakunja mattress ili niende niuze hii mattress nipate cha kukula. Vile alipata na kunja mattress, akaanza kunipiga. Akaniita mwizi. Unaona? Kuniita mwizi hivyo watu wakajaa. Watu wakaanza kusema hapana, huyu ni mama fulani anakuanga pale juu. Huyo akuangi mwizi na amenipiga mpaka ameni hata nikikuonyesha alama nyingine hata uwezi amini. Alitumia kichuma kunipiga. Hasa hapo ndani anapiga mwizi wa watu kukuja wakapata ni mimi. Yeah. Wakamuuliza ni nini? Mimi nikawaambia mimi ameniita tumelala naye usiku yote. Yes. Hakuna kitu yenye ananipea na niko na watoto. Watoto watakula nini? Nilikuwa nimechukua hii mattress, at least niende niuze, watoto wapate unga. Yes. Badala ya watoto wangu wakae hivyo na nimelala nje. Yeah. Ndio ananiita mwizi. Hapo ndo nikaacha kujiuza kabisa. Kuna mama hapo hivyo, ni mama wa mtaa. Aliniambia fanya hivi. Wacha twende nikupe mahindi, nikupe maharagwe, usijiuze tena. Nikaenda naye akanichota mahindi gorogoro mbili, maharagwe mkebe moja, akanipa shilingi 200. Yes. Nikaenda kwa nyumba. Juu nimepigwa mwili imekuwa kali. Sasa kuna vile unaweza fanya kazi. Sasa watoto wanakuuliza mama, leo uendi kazi? Hata wajui kazi yenye unafanya. Juu unaficha. Nikakaa. Hiyo nikakaa karibu siku mbili siamuki. Na babangu wako karibu, mamangu wako karibu wakuje kuniona. Yes. Sasa nikaujiuliza nafanya nini kwa hii landi. Nikaenda kwa mama mwingine. Mama mwingine tu rafiki yangu. Nikamwambia nataka nianze kuchamsha changa. Ili si unachamsha changa? Nataka niende kuanza kuchamsha changa na unionyeshe huwa anachamshaje. Huyo mama alinionyesha vizuri kabisa. Nikaanza kuchamsha changa. Nikachamsha changa ya drum, ya mtungi, nauza bangi, nauza changa, nikakuwa na pesa. Bangi ukikuja, unaona bangi ukikuja, siwezi kupea kwa mkono hivi. Unanirushia pesa chini, mimi nakanyaga, mimi nakutupia msokoto hapo unaenda. Juu nikikupea hivi, hiyo ni mkosi. Unaokota, unaokota na kuenda na kuendanga. Changa nayo na kupimia ya 50, ya 30, ya 20. Nikauza changa kama miezi 9. Watoto wangu nikaingiza shule. Kila siku kiuzanga tu changa. So umejua changa unatengeneza, sukari kiisha ndani unachamsha. Ukichamsha, unaficha, maskari wasipate. Na nasikia kwa hiyo changa mna yakanga paka masuruari nini, kutuka hizo. Sijawahi ona. Kitu suruali, aa. Hiyo changa, ukitaka atikuwe nzuri, hata hii mbegu za bangi. Changanyisha ndani, sukari weka. Weka sukari ya kutosha. Hii mbegu za bangi weka. Hasa ukitengeneza saile wanakuletea gunia ya bangi, saile unachambua. Unachambua hiyo bangi hivi. Unachukua hiyo gunia hizo, hiyo mauchafu ya chini weka kwa hiyo uji ya changa. Hasa hiyo changa utaweka hiyo uji mtungi 20 liter kwa drum, na unaweka sufuria na unafunga vizuri. Sasa niliuza changa, nilikuwa naendanga na naona chief kidogo na mwambia leo nitalala kwa moto. Ambia maskari wako wasinipitie. Chifu anawaambia msipite hiyo line, mpite hii line. Sasa walilete chifu mwingine. Mwenye hataki mambo ya changa, hataki mambo ya bangi. Oh, ulikuwa unapea tu chifu kitu. Anatoa watu wake. Wasipite kwangu, wanapita huko tu. Hata wakinishika nikienda, chifu anawaambia si mnaona wako na mtoto. Ama mumpatie kazi nyingine afanye. Juu mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Lakini kumba shakula kitu. Hata sikuwa nampea pesa mingi. Labda 500. Haya. Sasa, hawa nao vile walipatia chief transfer. Yes. Huyu mwingine vile alikuja. Alikuja na nilikuwa nimechimba kwa nyumba yangu. Unaona penye nalala, sina kitanda. Mattress. Nimechimba, unaona drum. Drum kama hile. Kubwa hiyo. Chini, ndani ya nyumba. Nimeingiza hiyo drum. Ile kubwa hivyo? Hiyo kubwa hiyo. Kai. Tumechimba na vijana wangu. Tumechimba, tumetengeneza vizuri hiyo drum. Hiyo ndio changa iko hapo. Na kuna shimo ingine, nyumba yangu ilikuwa tu kidogo hivi. Kuna shimo ingine, nimefuga tukuku, lakini kuna ingine melalia. Kuna shimo ingine pale, hiyo shimo, naingiza ndani 20 liter kaa tatu. Unaona askari kikuja? Akigonga chini hivi.
hawezi sikia sauti, sauti ya kitu. Mm-hmm. Unajua kama hujafunika, hujafunga vizuri hiyo drum, akigonga bunduki chini hivi anasikia du du, anajua kuna kuna kitu. Sasa huyu chief alinitafuta sana. Kuna wakati nilienda kuongea naye. Akaniambia hataki ujinga. Nikamwambia basi niandike nilikuwa nakuoshaanga hapa, hiyo ofisi yako nakufagilia na na nini, at least hata ofisi yako inakuwa safi alafu na nili unanilipa ili watoto wangu waku wakule. Chifu hakutaka kunisikiza. Usiku nilibebwa saa 9 usiku na Land Rover. Na mtungi yangu ngapi? Mtungi yangu mmoja 20 liter changa. Hii drum mwingine wa kuona. Juni ni hiyo drum iko chini, nimeka mattress hapo ndo tunalala. Na hii changa nyingine niko sasa changa original iko kwa hii shimo nyingine penye kuku inalalia. Yes. Sasa mtu akitaka 20 liter order, unang'oa tu hivi na kurudisha kuku. Mm-hmm. Mtu akikuja anajua ni kuku inalalia hapo na kumbe pombe iko hapo chini na bangi. Nimeficha hapo. Wow. Sasa walinipata niko nauza. Hiyo saa 9. Yes. Wakanibeba. Nikachukua watoto wangu. Hakunipeleka kwanza. Hakunipeleka yani kituo ya karibu. Alinipeleka direct Kitale prison. Nikafungwa Kitale na watoto wangu. Hakuna hata kesi ulifanya, hakuna nini. Mimi nilienda tu direct na pombe yangu hiyo. Kwa jela ya wanawake. Kwa jela ya wanawake na watoto wangu. Barua ameshaandika kitambo. Mimi ndo naharibu vijana area. Mimi ndo muuzaji bangi kabisa. Mimi ndo nauza changa kabisa. Mimi ndo naharibu ya area. Hataki mambo yangu, hata hataki kuniona. Yes. Nikafungwa Kitale prison. Mbona afanye hivyo na alikuwa ameshtakwa? Ule mwingine alipewa. Huyu mwingine alipewa transfer. Huyu mwenye alikuwa anapea kitu kidogo. Yes. Alipewa transfer. Yeah. Akaenda. Sasa huyu mgeni. Nilienda kuongea naye akakataa. Yes. Sasa nikasema wacha nikilie hizi vitu badala ya kufanya hivyo, hata ili nirudi kwa biashara yangu ya kujiuza. Nimalizane na ina kombe ndio ananipata. Yes. Nikaenda nikakaa Kitale prison. Nikakaa miezi 3. Ndani ya cell. Jela ya wanawake sasa. Sasa kesi nakuja hapa Kitale, nasomewa tu kesi narudishwa. Nasomewa tu kesi narudishwa. Kuna siku jaji aliniuliza unajitetea saidi gani? Unakujanga tu tunakusomea kesi hapa na hujawahi ongea. Na uko na watoto. Sasa utajitetea namna gani? Wetu watoto. Si nilikuwa na watu vijana wangu hao wawili. Ndani ya jela. Sasa usimjua unalala kando au analala kando. Sasa ningeacha nani hao watoto? Ai, walikuruhusu ukaingia na watoto ndani ya jela? Si ndani ya jela. So unajua ukishikwa na watoto, watoto wanalala kando. Sasa utawaachia nani? Na ni watoto wadogo, vijana wadogo. Wangebaki na mbona wakushika ukiwa na watoto? Sina, sasa mimi sijui. Mimi watoto wangu waliniambia mama uweze enda peke yako. Juu kama changa nimebebeshwa nimewekwa kwa gari na mtoto mwenye nataka niache, mtoto mwenye wa miaka 10 na miezi na wa miaka 8 watajisurvive namna gani hapo? Sinienda tu nao. So kaenda nao. Nikaenda na hao. Kafungwa ndio walikuwa wanacheza cheza tu huko. Tunakaa tu, maaskari wanawapea chakula, mavazi nini. Nikienda kotini. Nasomewa tu kesi narudishwa. Nasomewa tu kesi narudishwa. Hakuna mtu wa kwetu mwenye alikuja kuniona. Walikuwa nasomewa hakuna. Hata mama yako, hata huyo brother yako. Hakuna. Wow. Kwa nini? Hata maneno maboma uwezi jua. Sasa kuna siku kuna askari mmoja aliniambia, Sauda ukienda kotini, si huyu chifu anasema wewe ndio unaharibu watu kwa hiyo area, na mimi enda kotini katai changasi yako. Sema wewe ulishikwa na 20 liter 3 na mtungi mmoja hii 5 liter vya vionjo na bangi msokoto ngapi 24 wakuletee vitu zako ufanye nazo kesi. Niliendelea kotini Monday. Nikaambia jaji nataka nijitetee. Hii pombe nyo mnasimamishanga hapa hii si yangu. Hata mtungi sijaiona. Mimi sikuangi na mtungi kama hii. Nilishikwa na mitungi 3, 20 liter 3 na 5 liter 1 ya changa. Na misokoto 28 ya bangi. Nataka ikuje ikae hapa mbele nifanye kesi na changa yangu na bangi yangu. Wakaita wale maskari wenye walinishika. Chifu akapigiwa simu. Changa ya huyu mama mlete na bangi yake mlete. Amekataa sasa afanye kesi, anataka mali yake ikuja hapa ndiye afanye kesi. Nilikataa kabisa. Wakajaribu
Wakajaribu kuleta 20 lita moja, nikasema aa. Mimi nataka mitungi zangu tatu. Hata nikifungwa, nijue nafungwa na bangi yangu misokote 28 na changaa mitungi tatu 20 lita na 5 lita. Ndio nijue hiyo ni mali yangu nafungwa nayo. Yes. Juu hii yenye mnaniletea hapa mimi sijawahi ni kuweka changa yangu kwa mitungi chafu kaa hii. Hii ilitoka wapi? Na mmeniweka hapa. Nilikuwa naenda kotini nakataa. Huyu chief alitoka tu polepole akakuja. Akaniita. Yes. Akaenda pale reception nikaitwa. Akaniambia ukitaka ukubali uende nyumbani. Yes. Padi tusikizane. Nikamwambia si wewe uliniweka hapa. Si watoto wangu ndio hao wanaumia. Si umeniweka kwa rumande hapa. Yes. Si ulitaka niumie. Yes. Sasa wacha niumie. Haina shida. Hata huko naona hapa hata ni afadhali. Kuliko huko nyumbani nitaenda huko nianze kuuzia watu changaa na bangi. Yes. Ama nianze kujiuza tena unipa mnipate. Yeah. Wacha tu nikae hapa. Mwiche ninataka nataka 20 lita zangu tatu. Bangi yangu misokoti 28. Na 5 lita ya 5 lita moja ya vionjo. Juu hiyo 20 lita ukiuza 5 lita inaendanga na kikombe moja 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 moja. Chief alienda. Mimi nikarudi ndani. Huyo askari akaniambia usirudi nyuma, simamia tu hapo. Alienda. Akarudi kesho yake. Kurudi kesho yake, kumbe watu huko nyumbani wamempea pressure. Wanamwambia mama asiporudi na watoto wake, hata wewe kwa hii area ukai. Yes. Alikuja sasa ule OCS akaniita, akaniambia Sauda fanya hivi. Kubali tu si tutakuachilia. Yeah. Kubali tu lakini usiuze changaa tena, usiuze bangi tena. Yes. Tufanye nini? Yeah. Uende ufanye kazi nyingine, hata kuvunia watu mahindi ni kazi. Chifu akapiga kwa mfuko akanipa shilingi 1000. Mwata. Mimi nikaambia chifu ndio umenitesa lakini wacha ninyamaze. Nikachukua watoto wangu tukapanda gari. Na hiyo uchafu yote na ile uniform ya prison waliniambia nirudishe, si kurudisha. Nilipanda na hiyo uniform nikienda nyumbani. Nikaenda nikafika, landlord alifunga mlango. Sijamlipa miezi hizo tatu. Nikaenda kuongea na landlord. Nikamwambia nyumba sinalipa 150. Hasa nimekuja nitakupatia 650. Yes. Na hiyo 650 kuipata. Kuipata ni ngumu. Akaniambia waenda tu lakini ujue mimi nimekupatia notice uha uhame. Nikamwambia nivumilie tu. Akanifungulia mlango. Nikakaa. Kwa hiyo nyumba hii 1000 yenye chifu amenipea. Watoto wakule. Ndio hiyo sabuni ndani. Yes. Ndio hiyo utaenda kuongeaje na walimu. Ilibidi nitoroke watoto wangu kwa plot. Niliacha watoto. Niliacha watoto, kitu yenye nilienda, nilichukua watoto na manguo zao, nikasema hata kama mama yangu ataua, wacha waue. Nikaenda kutupa kwetu. Na nikatoroka nikakuja Nairobi. Nikakuja Nairobi hapa kazi ya nyumba. Nikaenda kazi ya nyumba Don Home. Yes. Hapo Don Home nilikuwa napatiwa shilingi 3000. Nikapata mtu mzuri, Mkikuyu, kijana mwingine anaitwa Ndungu. Nikakaa kwake, alikuwa na mtoto wa mwezi mmoja. Bibi yake akanipenda kabisa. Nikalea mtoto, nikalea mtoto. Mamangu anasema tu huyu malaya alienda wapi, alikufia wapi, mara yako na ugonjwa, maneno mingi. Watoto wananyamaza tu, watoto wangu wasomi. Si wanaenda kuchunga ng'ombe. Wachunge ng'ombe huko warudi. Wapigwe, wapatiwe ile kidogo wakule. Mimi nikakaa. Nilimaliza mwaka mmoja. Desemba. Nikaambia Ndungu, "Ai Mama Shiro, Ndungu, Baba Shiro, mimi nataka niende niona watoto wangu nyumba nyumbani. Sina account. Pesa yangu nikipewa naficha wapi? Ndani ya bag. Ndani ya bag. Ndani ya bag." Nikamwambia naenda. Akaniambia, "Ah, usiende weka. Umetulelea mtoto mpaka mtoto anatembea." Nikamwambia niko na watoto. Yes. Wakaniambia basi wacha tukukatie basi. Wakaenda kunikatia easy coach. Yeah. Nikaenda mpaka wapi? Kapenguria, nikashuka, nikaenda nyumbani. Kufika, walifurahia sana nimekuja juu niko na pesa. Wakanibembeleza, wakakula pesa yangu, wakakula pesa yangu, mimi mjinga natoa. Wacha ziishe. Dada yangu mwingine ameolewa na askari.
akajua pesa zangu zimeisha. Huyo dadangu ako na pesa. Mimi sina pesa. Huyo dadangu nilipata anachapa mtoto wangu. Nikamuuliza, "Ah, Mariamu unachapia nini mtoto? Huyu mtoto amefanya nini?" Hapo na hapo, kumbe wamejipanga. Mama yangu fimbo, baba yangu fimbo, ndugu yangu fimbo, dada yangu fimbo. Nilipigwa. Nilipigwa. Hiyo siku nilipigwa mpaka watoto wangu wakalia, nilipigwa, nilipigwa mpaka nikavunjwa mkono. Na mkono wangu ilikaa hivi, nimevunjwa kabisa. Na ni usiku nimepigwa kuanzia ilikuwa saa 11 ya jioni. Mpaka saa 3 usiku. Na wauliza mnanipigia nini? Wamejua pesa yangu wamekula yote wamemali? Maliza. Nikaambia watoto wangu tufanye nini? Baba yenu wako Chavakali. Nifanye nini? Nifanye nini? Sina pesa. Ndio hii mkono imevunjwa. Watoto wangu wakaniambia, "Mama, hatukai hapa." Nilitoka usiku na watoto wangu nalia tu. Nikaenda kwa sister yangu mwingine mdogo ameolewa next. Next karibu tu na nyumbani. Nikaenda kumwambia, "Ai Kazira, hii maisha ninapitia ni hivi ni." Kazira kaniambia, "Kitu nitakusaidia, nitakupeleka hospitali, lakini umejua wewe ni mkubwa kwa mimi, uwezi kaa hapa na mimi niko na bwana." Uwezi kaa hapa. Nikapeleka hospitali, wakaniwekea plaster mkono, nikarudi, nikakutana na vitu zangu pale kwa gate, kwa gate na watoto wangu wamekaa pale. Nikamwambia Kazira, "So wache tu tulale leo. Ndio kesho niangalie mahali pa kwenda." Akaniambia bwana yake amekataa nisilale hapo. Juu yeye ni mdogo wangu. Niondoke. Nikaondoka. Na mzigo wangu na plaster kwa mkono, gunia kwa kichwa. Nikaenda kwa yaani shosho wangu mwingine, babu yangu alikuwa na wanawake wengi. Nikaenda kwa shosho wangu mwingine. Shosho wangu akaniambia, "Utaenda kaa kwa ile nyumba ya baba yako mdogo juu yeye ako Nairobi. Ukae mkono ipone ndio uondoke." Huyu shosho wangu ako na wajukuu hapo. Atulali. Wajukuu na mafimbo kwa nyumba papa papa, wapige tu nyumba. Na hata hatujakula. Yaani hata hakuna maji ya kunywa. Unaenda tu kuweka chini hivi, unasikia mchanga kwa mabati. Kwee! Watoto wanashtuka. Mimi nikasema nifanye nini? Yaani maisha taniendea hivi mpaka lini? Nikasema watoto niende nitupe ama nifanye nini? Niliambia shosho yangu, "Shosho, ukipenda, mimi ni mtoto wa mtoto wako. Msinitese. Msinitese. Nisaidie tu fare, niende kwa nyanyangu wapi Western." Akaniambia hakuna fare. Nilichukua watoto wangu nikaweka kwa gari. Nilienda tu kwa mwanaume nikamwambia nisaidie tu hata shilingi 500. Nikaweka watoto kwa gari, watoto wakatupwa wapi? Chavakali kwa baba yao. Na kumbe huyu baba yao ameshaoa bibi mwingine mwalimu. Unaona? Hao watoto wanaenda, kumbe huyu ameshaoa mwalimu. Sasa anaambia ni mama yake anasema, "Mama yenu hakusoma, hata ajui kuandika, hata ajui kizungu. Sasa afadhali kijana yangu ameoa mwalimu." Watasaidiana. Ninyi hata mkikuja hapa hamna bahati. Mama yenu wako wapi? Watoto wangu ndio hao wanahangaika. Asubuhi watoto hawasomi. Watoto wanaenda shule, wanaenda kukatia nyazi ng'ombe, warudi kwa boma. Na mimi huko naye nilienda nikaolewa na mtu mwingine. Mzee mwingine wa miaka 72. Sasa nitafanya nini? Miaka 72 kokote. Nilienda nikakaa huko. Nikajificha huko. Huyu mzee naye tulikaa tu naye vizuri. Akona bibi 70. Akona bibi 3. Mimi sasa ndo nilikuwa wa 4. Mimi nikamtime. Nikamtime. Siku nyingine alikuwa ameuza ng'ombe. Akakuja na pesa kwa nyumba. Nikaiba shilingi 3,000. Na nikatoroka. Nikakuja huku kwenye bwanangu wako. Bwanangu aliniambia mimi sikusoma. Nimuondoke. Nitoke niende. My brother nilitoka nikaenda. Nikaenda sasa kwa nyanyangu na watoto wangu. Nikaenda nikakaa huko. Nyanyangu akaniambia, "Wewe uliona huyo mwanaume ni mzuri, nikakupeleka shule ukaona uende uzae. Utakaa hapa kama maid." Na nilikaa. Nikakaa. Nikasema watoto nipeleke wapi? Nirudi Nairobi kufanya kazi.
nikaongea na brother wangu mkubwa sasa. Mm. Sasa ule mkubwa sisi tuko 12. Yes. Ule mkubwa sasa first born wetu. Mm. Nikamwambia, "Ai Omar, unaweza baki na hao watoto wangu niende nitafute kazi, nitakuwa na kutumia ka kitu." Mm. Omar akaniambia haina shida. Juu yeye bibi yake waliachana. Yeah. Sasa akaona amepata ka company ya watoto wangu. Yes. Nikamwachia. Nikapanda gari nikakuja Nairobi. Mm. Nikaenda kwa sister yangu mwingine hapa Buruburu. Mm. Nikakaa kwa huyo sister yangu. Nikakaa, hataki niende kazi, mm-hmm. anataka nikae kwa nyumba, mimi ndio kufua kanzu, mimi ndio kupiga pasi, mimi ndio kuosha ukuta, yeah. mimi ndio kuwapikia, mm-hmm. mimi ndio kufanya kila kitu. Gari yake nioshe, mm-hmm. na hakuna mshahara. Na nisiongee. Nisiongee. Yes. Nilivumilia. Kuna siku nilimwambia basi nipeleke tu college nijishikilie hata kaa nikushona nguo yes. kufanya nini nijishikilie mm. akaniambia kuna kitu kai mm-hmm. weka hapa sasa hivi sina pesa sio unaona nasomesha yeah. eh asubuhi uamke wapikie chai mm. umaliza kupika chai panguza nyumba mm. wasikupata umefungua TV mm. na brother yako anangoja pesa juu uliomwachia watoto yes hataki uende umade mm. Gari yake ikikuja osha. Gari ya bwana yake ikikuja osha. Hata ikuwe saa 6 usiku, mm. utaosha hiyo gari. Mhm. Ai, nikaona maisha yamenishinda. Mm. Saa kidogo nikasikia simu na wananipigia simu. Mm. Hiyo wakati ni hii simu ya call box hii. Yeah. So call box ilikuwa inapigwa mpaka ya nyumba hii. Sasa ilikuwa na simu ya round hii. Nikasikia simu kurr. Tunazoongea na Sauda. Unyinyi ni nani? Kumbe ni call boss ya Chavakali ndio wananipigia. Yes. Wakaniambia Makanga ananiambia bwana wako amekufa. Eh. Baba ya watoto wangu. Mm. Amekufa. Hapo nikajiuliza Edu amekufa nini? Yes. Si hata angekaa angoje watoto wake mm. amekufa nini? Amekufa nini? Kumbe huyu mama mm. Huyo mama alikuwa na HIV, mm. alipatiwa bwana wangu vile alienda kupimwa, mm. bwana wangu stress ikaingia kwa kichwa mm. na akamkunywa dawa sijui sumu mm. na akakufa. Sasa ile wewe hauko. Sasa ile mimi siko. Si mimi nilienda nikafukuzwa na mama yake. Yes. Juu sijui kusoma, sijui yes. kuandika, sijui kuongea kizungu, yeah. mimi useless. Mm-hmm. Alisema useless. Mm-hmm. Mimi nikaona wacha nitoke. Wacha nimwachie mwalimu. Mm. Nikawaambia sasa kama amekufa nifanye nini? Mm. Na sina hata shilingi. Mm. Dadangu alikuja nikamwambia wanasema baba wa watoto wangu amekufa. Dadangu akaniambia kama amekufa sasa ulikuwa unataka tukusaidie na nini? Tutakusaidia na nini? Sio ile tu machozi hapa iishe. Mm-hmm. Kwani matango kienda utamuamsha? Mm-hmm. Bwana aka alijificha akanipa shilingi 5000. Akaniambia usiambie dadako nimekupea pesa. Mm. Wewe kitu unyotafanya, mm. kwa ni bwana wako umezaa na ye watoto. Yes. Shika barabara, enda, chukua watoto, enda Matanga. Mm. Nilienda, mm. kachukua watoto, nikaenda, nikafika kwa Matanga. Ile nyumba hiyo vitu yenye nilikuwa nimeacha ndani, huyu bibi mwingine huyu mwalimu, vile alisikia huyu amekunywa sumu amekufa, mm. alibeba kila kitu kwa hiyo nyumba. Wow. Akaenda ndani. Wow. Hakuna kitu kwa hiyo nyumba, mm. yani nyumba ukiingia, mm-hmm. ni hall. Huyo mama ananiambia, sisi ndo tumefanya kijana yake amekufa. Nikamwambia mama, mimi sijui kusoma, mm. sijui kuandika, mimi useless. Sasa mm. useless alienda. Mm. Original akakaa. Yes. Eh? Mimi sina shida. Mm. Nilikaa hapo nikangangana mpaka mm. tukazika. Mm. Hakuna mtu wa kwetu mwenye alikuja kwa Matanga. Ni mimi na watoto wangu tu mm. na hii familia kina bwana yangu. Mm-hmm. Matusi yote kwa mimi. Mm. Mambo yote kwa mimi. Mm. Hao watoto hata si wake. Yes. Hao watoto mambo mengi, mara birth certificate ya hao watoto. Mm. Pastor alisimama akasema, mm. "Mzee, wacheni kutusi huyu msichana." Yeah. Huyu msichana mmemchokesha. Mm. Ile wakati mlikuja, alikuja mkasema yeye ajui kusoma, mm. ajui kuandika, mkachukua mwalimu mkapea mtoto wenyu. Mm. Saa hizi sasa bado mnamfuatilia. Mm. Mimi nimesimama kwa hii Matanga. Huyu mm. mtoto, huyu msichana na watoto wake watakaa kwa hiyo nyumba mm-hmm. ya bwana yake. Yes. Kwa hiyo nyumba hakuna kitu. Na usisahau mm. kuwa hapa si kwa kina bwana yangu amezaliwa kwa kina mama yao, baba yao ajulikani. Mm-hmm. Nilikaa hapo. Wow. Nilikaa 40 days. Mm. Wakaomba, wakafanya nini,
yani kila kitu. Mm. Kijana wa hiyo boma alikuja kuniambia, dada yangu, unafanya nini hapa? Huyu ni kijana mwenye alizaliwa wapi kwa kina mama yao. Hapa ana shamba. Hasa kama bado unajikunja hapa, hii nyumba tunataka tubomoe. Hakuna kukaa. Wewe kama ni kubeba hata mtungi ya maji, beba, enda kodesha wapi chavakali sokoni. Lakini hapa hii nyumba tunabomoa, tumsahau kabisa. Yeye ameenda, tumsahau. Nikaambia kijana anaitwa Opati, nikamwambia Opati, simuache tu nikaa hata at least akili tulie. Unajua sasa hiyo niko na miaka ngapi? Nimefikisha 16 sasa. 16 years. Naelekea 17. Ziki happen iko tu ndiko tu hiyo age. Hata mimi mwenyewe sina ID. Wa? Nikaambia Opati, Opati, siwache tu nikae nivumilie. Nitatafuta tu mahali pa kwenda juu hata nikienda nyumbani, huyu brother wangu anataka pesa. Pesa yenye nilikuwa nayo shilingi 1500 hata zimeshaisha. Kwa matanga nunua hii. We bibi Edu, lete hii ulikuwa Nairobi, lete hii. Hakuna mtu mwenye hata mwenye ananisaidia tu. Sasa? Kama bado niko hapo, huyo kijana alileta mafundi. Unaona hiyo mabati huko nyuma yote? Waling'oa hiyo mabati, wakang'oa mabati ya juu. Sasa nyumba ikabaki hapa mbele tu. Huko nyuma yote iko wazi. Oh, ile mabati ya nyuma. Ile hii ya mabati ya juu. Hii yote ikatolewa. Alafu hiyo dirisha nyuma ikabomolewa. Hiyo ukuta ikaangushwa chini. Nyumba ikakaa hivi. Na mimi niko na watoto. Yes. Nikaambia watoto wangu itabidi tutembee turudi kwa brother yangu Omari. Yes. Tulitoka na miguu. Tukaenda mpaka nyumbani kwa brother, sasa kwa brother yangu. Brother yangu hakunifukuza. Brother yangu alinyamaza tu. Yes. Alinyamaza tu. Nikaambia brother yangu naweza fanya nini? Nikasema kuuza chang'aa na kuuza bangi iko na pesa brother yangu. Nitafutia tu capital nianze. Brother yangu akaniambia, "Sauda kaa ni hapa bangi na chang'aa." Nikamwambia sasa nifanyeje? Nifanyeje? Hakuna kitu kingine ninaweza fanya. Yes. Akaniambia kitu unayotafanya rudi Nairobi. Hata kama uko unanitumia kitu acha nibaki na watoto. Nilikuja Nairobi. Nikakuja Nairobi, huyu sister yangu hataki niende kwake. Kwanza nilimpigia simu wakati hiyo nilikuwa nimepata katululu kadogo hivi. Nikampigia simu, "Rema, nimefika town. Naweza kuja kwa nyumba buruburu." Akaniambia, "Sikia. Pitia huko. Usijaribu kukanyaga hapa." Nikapigia sister yangu wa Ruai. Sister yangu wa Ruai kaniambia, "Bwana wangu vile tunagombananga naye, hawezi kubali uishi hapa." Nilikaa hapo town. Hakuna mahali pa kwenda. Nikapatana na msichana mwingine, Mkamba. Nikaongea na yeye, tukashare story na yeye. Akaniambia yeye anaishi wapi? Study. Na kuna kazi anafanyanga usiku. Yes. Nikamwambia kazi suniambie. Akaniambia saa ingine anakuanga pale stadio, unaona kwa zile klabu hizo zinazina hapo stage maziwa. Si kuna vilabu mingi. Anakuanga hapo ama anaenda Koinange. Nikamwambia hata Koinange naweza. Kaniambia ina shida. Wewe kitu unatafanya ni kupeleka kwa nyumba, hata ukunywe tu chai, alafu nikupatie nguo tuende kazi usiku. Yes. Na yenye unapata tutakuwa tunagawana. Yes. Mimi sidai jikusa sasa Nairobi. Nilikuwa najiuza kwa wale watu wa 50 mbao, saa nyingine hata akupei. Saa nyingine akupigi. Akupeki sunono na akuache. Nikasema, "Ai, sasa nitafanyaje?" Nikaenda. Nikafika kwake kweli, akapika ugali, tukakula, nikakunywa maji. Kanipea maji ya kunawa. Saa moja ikafika, akanipea skati yenye nafika hapa. Kiatu ya juu, sijui kutembelea kiatu ya juu. Mimi ni mtu wa ushago. Nikachukua kiatu nikaweka kwa paper bag, nikavaa slippers yangu. Akanipea topu ndogo ya kufunga hapa hivi. Nikavaa, nikaweka koti juu. Tukaenda. Kumbe Koinange si ati unaweza enda tu unajipeleka. Atunaenda kusimama hapo kwa barabara ati mtu akuite. Koinange kuna interview. Kuna ofisi. Koinange kuna ofisi. Sasa hao wanajulikana. Mimi ni mgeni sijulikani. Na nikisimama hapa nje hao watanichapa. Inabidi niende nijiregister huko ndani. Alafu nifanyiwe interview. Unaona? Yes.
Nikishafanywa interview, mm-hmm. ndo nitoke sasa nikuwe company na, na hawa. Yes. Siku kukata, akaniambia nitakupeleka kwa boss wangu. Mm. Akaniambia tukifika hapo nje, uvae kiatu mrefu. Mm. Mimi siju kutembelea kiatu mrefu. Mm. Nikaambia Mungu, Mungu, nifanye nini? Mm. Nilivaa hiyo kiatu mrefu na kanyage inaenda hivi. Na kanyage inaenda hivi. Skati imefika hapa. Ukitembea sana inainuka, inafika hapa. Unarudisha. Unarudisha, unatembea unafanya hivi. Nikaingia. Kaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia jina. Mshaifanya hii kazi? Nikamwambia ushago. Si huku. Sasa wewe ni mzuri. Kitu tena niuliza uko na suruali kwa hiyo skati? Nikamwambia niko nayo. Hiyo ni kosa la kwanza. Ukikuja kwa hii kazi, interview kwanza unachanga suruali kwa nyumba, na unakuja na skirt vile umevaa hivo. Na ujue kutembelea kiatu ya juu. Kama uko na suruali, enda kupale kwa hiyo room, toa. Na ujue kutembelea hiyo kiatu. Wa. Nikasema, nini? Na wewe ujai tembea bila. Sijai tembea bila. Hata kama ndio suruali yenye hata si ya maana sana, sijai tembea bila. Mjua ushago hao, bora tu umetoa katika suruali yako, mtu amepita na wewe. Amekupea mbao, ama tenu bobu, wejipe shuguli, ama kunyime, ama kupigi. Kati ya vitu gapi ine. Na kupea ugonjo. Ama kupea ugonjo, utajipangia mbele. Sasa hapa, nikaenda nikatoa suruali, nikamwambia nimetoa ndio hii. Tupa huko? Nikatupa kwa store. Akaniambia tembea vizuri. Tembea na hiyo kiatu kutoka hapa mpaka huko. Nikajikaza. Ta. Nikafika pale. Nasikia miguu zinauma huko. Huko. Juu nimezoea slippers, hii ya buff, hii ya blue. Sina kiatu kingine. Nikatembea tena. Nikasikia miguu zinauma. Akaniambia sasa wewe huwezi enda nje. Kaa hapa. Nikakaa. Akaniauliza unajua kuita mwanaume? Nikamwambia hiyo sijui. Juu wa ushago uitangi. Anakuja tu yeye mwenyewe. Ama nakuambia tupatane jioni. Ama tupatane kwa mahindi mahali fulani. Tupa mahindi. Sasa utafanya nini? Na anakupea mbaa. Ama kuache. Ama aenda kukatia mahindi mbili kwa shamba yake akupee uende nayo. Sasa akaniambia kaa hapo. Nikakaa. Akaniuliza tukikupea mtu utaweza? Nikamwambia, sintaweza, bora nipee pesa. Akaniambia sawa. Akaita mtu mwingine. Chenye nilifanya, niliona huyo mtu, damu yangu ikashtuka kwe. Amechora huku, amechora huku, huku imefura, huku imefura. Akakuja, akanisalamia. Nikamsalamia. Akaniambia, sini haraka haraka. Nikamwambia, haraka haraka nini? Huyo mtu ananiambia, na wewe ongea na makastoma vizuri. Suongea nao vizuri. Sini haraka haraka. Nikamuuliza haraka haraka nini? Sasa mimi naye roho imeanza kugonga. Hii kiatu hata akisema haraka haraka nipande hii stairs mpaka huko juu, nitapandaje na hii kiatu mrefu? Yes. Sinivai hii maslipas yangu. Na tunaenda na yeye. Nitaanzaje? Yes. Na suruali nimeacha huko. Nitaanzaje? Huyu bosi akasimama akaniambia, "Madam, mnaenda wanawake wawili. Fata huyo jamaa, kuna mwingine anakuja." Nikaenda, kapanda stairs. Alikuwa naenda third floor. Kapanda stairs. Chenye nasema tu kwa roho, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Yani nilikuwa nalia tu hiyo kitu. Wanawake wawili. Mungu nisaidie. Mungu ni mimi na wewe. Hiyo kitu hiyo kunitoka kwa roho. Haya, nikaona msichana mwingine anakuja. Kaniambia, twende. Kanishika mkono, tukapanda. Huyu mwanaume, yenye niliona. Tuambie. Si nilitoroka. Huyu mwanaume, anakuambia utoe nguo zote. Huyu msichana alitoa, zote. Unaona, analala na huyu, na huku, anakuingiza kidole huku chini. Huku, anakuingiza kidole huku chini. Anakuingiza kidole huku chini, anataka malizana na huyu akurukie. Na anapumua kama kitu kingine. Mimi chenye nilifanya, vile alianza tu kulala huyu. Analala huyu na ananishika na nguvu. Yaani mkono wake ni kubwa, hata kikushika hivi huwezi toka. Na anatetemeka, sijui ni nini. Anakuingiza mkono huku chini.
huku chini analala huyu na anakuingiza mkono huku chini. Mimi chenye nilifanya niliacha viatu nikachukua skirt. Nikateremka mbio. Na suruali ukaacha pia? Suruali niliacha. Nilitoka huko viatu niliacha, slippers nilitoka town mguu tupu. Nikarudi tena mpaka kwa huyu msichana kwa mlango nikakaa. Nikakaa. Nimelia yangu yote kwa barabara, nimeomba Mungu, Mungu anisikie, nasema nitafanya nini. Na si ati vidole ndogo kaa hii yangu, huyo mtu wako na vidole ndefu na mikono hii. Na ana, si ati anacheza, anaingiza wewe hivi, hivi. Ay. Na amalizane na huyu tena akupandie. Tena aingize huyu. Tena aingize huyu vidole. Unaona? Mimi niliingizwa vidole mara tatu. Nikatoroka. Nikasema hata kama ni nini, wacha tu, hata kama maisha imenifikisha hapa, wacha tu ikae. Nikaenda, nikakaa kwa mlango. Nilala kwa mlango ya huyo msichana mpaka asubuhi. Akakuja akaniuliza, "Sauda, kwani kazi ni kushinda?" Nikamwambia yeye nimeona. Acha tu. Akaniambia utafanya kazi gani wewe? Nikamwambia nimesikia kanisa iko town ya Illuminati. Sasa mimi juu nataka pesa, mimi nataka niende kwa hiyo kanisa. Akaniambia kanisa iko side gani? Nikamwambia iko side ukienda upande ya Kenyatta, Kenyatta hospital huko juu. Na nilidirectiwa tu. Nikamwambia kesho asubuhi nitaamka, hata kama sina nguo mzuri ya kubadilisha, nitavaa tu hizi zangu. Kitu kinachonisaidia ni paper bag. Niweke ndani labda maji ya kukunywa. Msana akaniambia usitoke bila kunywa chai. Alikuwa mzuri, hata anijui simjui. Nikaamka asubuhi, nikaosha vyombo, nikapanguza nyumba, nikachota maji hapo, nikaweka hapo nje, nikaoga, nikapika strong tea, tukakunywa na mandazi, nikamwambia acha niende. Nilienda. Nilitembea tu town hapo. Mama mwenye alikuwa ananiambia tupatane na yeye sasa kesho yake. Nikampata hata naye yako na shida. Tukaenda, si nimebeba maji ya kunywa kwa paper bag. Hizi paper bag za karatasi hizi. Tukaenda. Tukafika, hiyo kanisa ni kubwa. Hiyo Illuminati. Eh, hey, ni kubwa. Wanasema wanakukata hivi, wanakukata, wanakuwekea dawa, hivyo. Ni kubwa. Eti wanakukata, wanakuchanja. Wanakuchanja. Wanachanja chanja wewe, wanakuwekea dawa. Sasa sisi tukaenda. Tukapata uchima. Tukamwambia uchima, habari yako? Mzuri. Kanisa, yani kanisa ni kubwa, vioni black, kuchima ni suti, kiatu inafanya tu hivi, hivi. Na mimi slippers, paper bag, huu mama mwingine kitambaa kwa kichwa. Tukaingia tukamwambia, ai, mkuu, nani, uchima habari ya mchana mzuri. Mshinda poa? Sisi tunataka tuingie church. Akatuambia, sasa tulikuwa tunapita tunamwongelesha. Sisi tunaenda kwa mlango church ndio ile. Akatuwa, hey, simameni hapo. Kuja hapa. Tukaenda. Akatuuliza, vile mmekaa hivi mnaenda kanisa gani nyinyi? Sisi mimi nikamwambia si ni kanisa. Mko na biashara? Hata hatuna kazi. Mko na gari? Hatuna gari. Mko na mtu mwenye anafanya kazi ya maana? Mko na mabwana? Hatuna mabwana. Ona, tokeni, nataka nifunge gate. Hii kanisa inataka mtu mwenye ako na biashara, mtu mwenye ako na gari, mtu mwenye amevaa smart. Nyinyi na hii makaratasi yenu hata pastor akiwaona si atawafukuza. Tokeni haraka. Alitufukuza. Na kumbe alikuwa anatusaidia. Alikuwa anatusaidia. Hiyo kanisa vile tulitoka, vile ametugombanisha tukaenda. Sasa pale nje watu wanatuangalia. Wanatuuliza, nyinyi mnajua hii kanisa vizuri? Sisi tukasema si ni kanisa. Watu wakasema, dada yetu, endeni mfanye kazi nyingine. Tulitoka hapo. Sasa tumepatana na huyu mama sisi wawili. Nikamwambia, wewe unalalanga wapi? Mama kaniambia analala kwa dada yake, lakini dada yake hataki alale naye hapo. Anamfukuza. Nikamwambia hata mimi nalala kwa msana mwingine Mkamba, lakini huyu msana hata si uko yangu. Na ndiye ananisaidia. Sijui kama tukienda na wewe atatufukuza. Akaniambia twende tujaribu. Tukaenda tukarudi kwa msana. Nikamwambia kidada yangu, nimekuja na huyu mwenzangu. Huyu msana alituambia tunataka tumuibie. Akaniambia chukua bagi yako. Hii nyumba nataka nifunge. Nilichukua bagi yangu, huyu mama amebeba bagi yake. Tukakuja hapa. Nikamwambia sasa mimi hakuna mahali penye naenda.
tukakuja hapa study hapo kwa hizo vilabu za busa yes. na machanga tukakuja hapo sasa tuna time wanaume unakaa hivi mtu akikuja anambia niaje jua ukunywa hiyo busa au kunywa hiyo changa sasa inabidi tu uongee na yeye hata kunulia chakula unaona akunulie chakula hata kama anakutaka haina shida sasa tulikuwa tunakaa hapo mpaka saa 3 saa 4 ya usiku tunaenda kulala kwa maviti huko kwa club nyingine huko ndani huko kwa maskari huko ndani kuna club tunalala kwa viti huko tena asubuhi tutaamkia masaa 10 saa tutembea tukizunguka tukitafuta kazi hatupati tunarudi tena hapo sasa kuna siku huyu mama sijua alienda akaibia mtu walienda na huyo jamaa akamuibia simu huyo mama akadungwa kisu huyo rafiki yangu akadungwa kisu na hiyo kisu walidunga matumbo ikatoka nje unaona sasa vile alidungwa hivyo alishikilia na akaanguka chini na unajua walikuwa kwa nyumba nyingine tu hapo ya mabati akashikilia akaanguka chini hapo ndio alikufa sijui kwao sijui watoto wake sijui mahali popote mimi namuongojea akuje si mimi sasa nimepewa kazi ya kuosha kufagia klabu ya huko hakuji hakuji tunasikia tu kuna mama amedungwa hapa chini kisu kwa nyumba kwa hiyo nyumba hiyo guest house kuna mama nikaenda nikapata ni huyo rafiki yangu sijui kwao sijui nitafanya nini maskari walimbeba akaenda hivyo ikabaki ni mimi nikasema nitaenda wapi nitaenda wapi nifanye nini sasa mimi nikabaki tu najiuza tu hapo mimi peke yangu nikaona mwanaume kuja nikaona ninateseka nikaenda kwa sista yangu huyu wa Ruai nilipatiwa 200 nilikuwa nimejiuza na mtu mchana yote usiku yote lakini akanipea 200 nikapanda gari nikaenda Ruai nikaenda Ruai kufika kwa huyo dada yangu tukaongea kuna vile alitoa pesa kwa M-Pesa. Na nikaona pin. Nikamwambia si unisaidie simu yako. Akanipea. Nikaenda kwa M-Pesa. Yeye alikuwa anapika. Nikaenda kwa M-Pesa haraka haraka. Nikapata hapo na shilingi 1000 ngapi? 1011. Nikachukua 3000. Nikajua hiyo ni fare ya kunirudisha nyumba? Nyumbani. Nikadelete hizo message. Nikamrudishia simu. Haraka. Nikadelete haraka. Nikamrudishia simu. Akapika, nikamwambia sasa mimi acha tu niende. Huyu bwana wako ni mkisi, anaweza leta shida na atakangi watu hapa. Kaniambia sawa, kanipatia shilingi 100. Nikapanda gari. Nikafika country bus nikakata gari. Nikaenda penye watoto wako. Nikachukua watoto wangu nikarudi Kitale kwa landi. Nikaenda kwa landi. Hapo kwa landi nikaanza tu sasa kujiuza tu kwa hao watu wangu wa mahindi. Mwenye wako na 10 bob, haina shida. Eti 10 bob? Hata kinipea 10 bob. Sasa walikuwa wananipea 10 bob. 10 bob? Mtu anakupea 10 bob, anakuchunia mboga hivi, anakupea kwa mkono, enda pikia watoto. Hii 10 bob ni ya mafuta ya mboga. Utafanya ni? Pole sana sister. Yako ilikuwa too much. Unapewa 20 bob. Mwenye amejikaza kabisa akupatia mahindi gorogoro mbili, akwambia enda shaga akupe 50 bob. Na hii 50 bob atataka kulala na wewe, alale na wewe, alale na wewe kila siku utakuwa unalipa hiyo 50 bob. Hiyo 50 bob. Akikupata tu ni hiyo 50. Ni hiyo. Hiyo 50 bob tu. Hakuna nyingine atakuongezea. Nikakaa kwa hiyo landi, nikaanza kujiuza uza tu hivyo. Na watoto wako bado wanazidi kukua? Watoto wangu wanakuwa tu, wanakuwa tu. Nikapata mwanaume mwingine akanioa. Achana sasa na huyu mwenye penye nilinyanganywa kila kitu. Baba ya watoto wangu wawili. Achana na yeye nikapata mwingine akanioa. Tukaenda kukaa na yeye. Sasa huyu naye alikuwa amezaliwa peke yake. Alikuwa mbukusu. Na ni kijana. Alikuwa amezaliwa tu kwa boma peke yake kwa wasichana wawili. Nikamwambia shida yangu, akaniambia wewe mtu akikuuliza umwambie huyu kijana wako wa pili ni wangu. Usiseme kitu kingine. Sasa nilikuwa nasema huyu kijana wa pili ni wake. Nikaenda hapo na mimi nikafungua kuzaa. Nikazaa msichana. Alikuwa ananitunza vizuri. Hata analima, ananipea pesa, napelekea huyu mwingine nyumbani. Sasa mama yangu akaanza kunipenda. Analea huyu mtoto wangu.
Asa unaona kulea mtoto wangu hivo, kulea mtoto wangu hivo, junalete, haya. Sasa, hile mama wangu amefurahi, hile mateso nye alikuwa nantesa, akaona imeanza kuisha. Asa akaona, junalete 500, ka 1000, akaanza kupenda mtoto wa, mtoto wangu. Na mimi huko sinilimuacha kijana mmoja, huyu mwingine siniko na yeye huko, asa nimezaa mtoto msichana huko, huko sasa. Nikakaa, huyu akaniambia ataki nipange uzazi. Juu amezaliwa peke yake, ataki nipange uzazi. Nikakaa after miaka mbili, nikapata mimba ingine, nikazaa msichana. Mtoto ni huyo mtu aliniambia, namzalia wasichana hapo na amezaliwa peke yake, yeye anataka watoto vijana. Hataki watoto wasichana, hataki mahari iletwe kwa boma yake, yeye ni kijana peke yake. Hataki nizae mtoto msichana. Mateso ikaanza. Napigwa, nanyimwa chakula. Sasa ndio hiyo, hataki hao watoto wangu, yani akipata huyu kijana wangu anachapa. Maisha kanipeleka. Paka nikanunua sumu. Siku moja nilinunua sumu. Hii diazon. Nikaambia Mungu nimechoka. Hao watoto wangu niwaache niwakunywe sumu wote, na mimi nikunywe sumu niondokee. Kama ni kujiuza nimejiuza, kama ni kufungwa nimefungwa, kama ni nini nimefanya, kama ni wizi nimeiba, hakuna maisha ingine yenye naweza fanya. Usiku na mchana napigwa. Nimezaa mtoto ako na miezi 6 na ananilazimisha nizae mtoto mwingine. Eish. Ananiambia yeye anataka watoto kijana. Nilisikia wapi? Anataka watoto wasichana, hataki mahari kwao. Yeye anafaa kupewa watoto vijana. Hiyo ndio nilimuuliza, hiyo ndio siku nilipigwa. Hiyo ndio siku nilipigwa. Hiyo siku nilipigwa nikiwa na miezi 8. Nilipigwa. Kijana wangu alilia wapi? Nilipigwa mpaka nikabebewa kwa baiskeli hivi. Napeleka hospitali na majirani. Mtoto jirani, bibi ya jirani amebeba. Nikapelekwa hospitali nyingine inaitwa Kwanza. Nikakaa huko. Kwanza wakaniambia niende nichukue P3. Nikaenda maskari kuniangalia hivi. Wakaniuliza, "Huyu ni bwana wako amekupiga ama ulivamiwa na majambazi?" Nikamwambia ni bwana wangu. Wakaniambia huyu atumkalishi. Huyu tunaenda kumchukua saa hizi. Unaonyesha mtoto, hao watoto uko nao, umepigwa, ndio hii anataka mtoto kijana na yeye ndiye nitakana kupe. Vila alisikia hivyo akakimbia akakuja hospitali. Hospitali maskari kabla hawajaenda kumchukua. Akakimbia akaenda hospitali akanidanganya akaniambia sema tu ni majirani ndio walikupiga si mimi. Akalipa bili ya hospitali. Nikawekewa bandage kichwa yote. Kichwa imefura hivi, uso si yangu. Nimefura uso hata macho haioni. Unaona hii alama? Hii. Yes. Alinigonga na chupa hapa. Ikakata mpaka macho. Ikakuja ikakata hii mapua ikaingia. Sasa ilikuja katokea hapa. Hiyo chupa iliingia, ilikata macho, ikakuja katokea alfa, ikadunga ulimi. Ikakaa ndani hivi. Sasa siwezi inama, siwezi fanya kitu yoyote na si angeng'oa. Na hii nyingine. Si sasa bila ligonga hiyo chupa ilikuja ikapasuka huku, ikapasuka huku, ikakata hii macho. Hii. Huyo ni bwana wako sasa. Bwana yangu sasa mwenye nimeolewa na yeye mwenye hataki watoto wasichana, anataka watoto vijana. Na yeye ndiye anakupea watoto wasichana. Na yeye ndiye ananipea watoto wasichana. Badala kupea vijana. Badala anipee vijana. Sasa vile ilikata huku, huku, ilikata hivi, hivi. Ikaingia ikakata macho kidogo, ikaingia hivi sasa hii ndio iliingia ndani ikakuja katokea. Ikadungo limi. Kudungo limi sasa nikakaa. Siwezi panua mdomo, siwezi fanya nini iko tu. Hivi. Ndio hii chupa imesimama hivi. Na ndani huko. Ikabidi waende wafanye operation. So unaona walishona. Mpaka huko. Wakafanya operation wakatoa. Sasa nikasema nitaenda wapi? Nyumbani wanitaki. Mama angu huwa ananipenda nikiwa na pesa. Nitaenda wapi? Maaskari nao, sasa amekuja amefunika madaktari huku. Daktari wakaniambia, akishikwa na ni baba ya watoto wako, anaenda prison direct. Wewe kitu yenye utasema, sema tu ni majirani. Sasa nilikuwa nasema tu ni majirani. Nikakaa hospitali 1 week. Watoto wangu anakaa tu na hao, lakini watoto wangu wanapitia shida. Anakaa tu na hao. Yaani watoto wanapitia tu shida. Lakini huyu mdogo niko naye hospitali. Si ni miezi 8. Nikafanya nini? Nikakaa hospitali wiki 2. Nikatoka, akakuja kunichukua akanirudisha kwa nyumba.
Nikaka akakuwa mzuri 2 months. Hii mwezi ninafuata. Alikuwa ananiambia niweke maji nje. Anaoga huko nje. Anavalia huko nje, kumbe mbeba nguo za kubadilisha. Atatupa pale hizo nguo zingine chafu hizo, anabadilisha anaenda kwa nyumba next kwa msichana mwingine. Anaenda kulala huko. Atakuja kesho saa 11. Sasa mimi nilikuwa na nyamaza tu juu nisipigwe. Unaona? Yeah. Shamba ndio hiyo, alikuwa na shamba eka 5. Haweki nani wafanyikazi, mimi natoka asubuhi niende nipalilie ni sunflower, mahindi nilime. Ananiambia hiyo mahindi ni yako, hata sitakata hata gunia moja. Nikajua hiyo mahindi ni yangu, hata akiniambia hiyo mahindi ni yangu itanisaidia. Yes. Wakati ya mahindi liliva, sunflower ikatosha ya kukata, nikakata hiyo sunflower eka 3. Lori ikakuja kuchukua, alichukua pesa yote. Phew. Kwa hiyo lori, akapanda gari akaenda kuishi Kitale kwa lodging. Mimi nikabaki nyumbani. Kumba na hesabu mahindi itakauka siku gani. Hiyo mahindi kukauka, akarudi. Hana pesa. Kitu yenye alikuja nayo, alikuwa amevaa vest ya white na longi ya jeans. Shati sijui alimnyang'anyia wapi. Hana hata shilingi moja. Akakuja akakaa kwa boma hapo. Mimi nikanyamaza tu. Nilikuwa nimepanda tu mboga yangu hapo, nauza mboga 10, 20, 40, ni watoto wangu wanakula tu. Yeye ameenda, haoni kana namfuatilia. Yaani mimi nataka tu peace of mind. Yaani at least akili yangu itulie. Yes. Hata akienda haina shida. Yes. Akarudi kesho yake akaweka watu kwa shamba, wakakata mahindi wakavuna, akaleta tractor kakongoa, akabeba mahindi kwa tractor akaweka kwa tractor ile trailer, akaenda nayo Kitale, akaniacha bure. Kumbe Kitale ameoa mwanamke. Mimi nikamwambia kisu niache tu hata mahindi gunia moja. Akaniambia mboga uuze ununue mahindi. Na mimi ndo nimepalilia, mimi ndo nimefanya kila kitu. Unaona? Yes. Nikasema nitakaa hivi mpaka lini? Hajawahi toa mahari kwetu. Kupigwa ndio hiyo, akiingia bora ameingia na ngumi teke. Chenye amepata mbele anakugonga nayo. Kuna karaya nzito hii ya maji. Siku nyingine alizungusha hivi, ikakuja kunigonga mgongo. Hapa. Mpaka spinal cord. Ilikuwa na shida, hata siwezi inama, siwezi fanya nini. Yaani nimekaa tu hivi. Nikae tu hivi. Siwezi inama, siwezi penduka, siwezi enda hospitali. Yes. Sasa mtoto wangu alikuwa ananichoma na maji moto. Maji moto usiku ikifika ananichoma na maji moto. Yeye vile alinipiga hivyo akaenda. Nikamwambia watoto wangu tutaumia. Tutoroke. Nikachukua watoto wangu wasichana wawili, kijana wangu. Yes. Tukatoroka. Yes. Tukarudi kwetu. Nikarudi nyumbani. Mamangu akaona huyu naye anakuja kuniletea hapa mzigo. Yes. Sasa ikaanza mambo. Kitu kipotea ni mimi. Yes. Kuku ipotee, kuku ishikwe na mwewe ni mimi. Nikipingana na shangiliwa na pigwa. Yeah. Nikasema nifanye nini? Nifanye nini? Nilitoroka nyumbani nikaacha watoto. Yes. Nikaacha mpaka na huyo miezi 9, sasa alikuwa amefikisha miezi 9. Nikaacha. Nikapanda gari nikakuja Nairobi. Kwanza si kupanda gari, nilitembea na miguu kutoka Kapenguria mpaka Kitale town na miguu. Naenda Nairobi sina pesa, sina fare, sina nini, sijakula kitu. Nikaanza kupanda sasa barabara ya kukuja Nairobi. Yes. Kitu kingine kaniambia, Sauda, sasa hivi utafika Nairobi na miguu. Nikaona lori ya makaa. Lori nyingine tu chafu hivi. Nikasimamisha. Ilikuwa imefika saa 12 naelekea saa 1 nikasimamisha. Hao watu wakasimama. Wakanibeba. Wakaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda naenda Nairobi kuona mama yangu. Huko penye natoka ni kwa mama yangu wa kambo, ananipiga, ananitesa. Wakaniambia Nairobi, na sisi tuendi Nairobi. Sisi tunafika Nakuru. Nikamwambia hata mkinifikisha Nakuru, nitatafuta mahali pa kulala nipande gari, nikesho asubuhi nitembee na miguu niende Nairobi. Hao watu aki Mungu tu. Yaani Mungu. Yes. Hao watu, kumbe lori inakuanga na kitanda huku nyuma. Sasa Tandy Boy kumbe wana organize na makaa na driver. Yes. Tandy driver akaniambia lala tu hapo nyuma, haina shida. Tutakunulia chakula. Tukifika Nakuru tutajua vile utaenda Nairobi juu huko na shida. Nikaenda nikakaa tu kwa kitanda huko nyuma. Wakaniambia hatutaki ma traffic waone tumebeba mtu. Sasa kumbe wanafika mahali
makanga anachukua ki, mm. anachukua gari, mm. anaanza kuendesha. Mm. Driver anakuja, ananiambia toa nguo. Mm. Nalala na driver. Wow. Nilala na driver. Mm. Nilala na driver sijui kutoka wapi mpaka wapi. Mm-hmm. Hata hiyo barabara, yani hiyo barabara siku anashika. Mm. Bila kukula. Mm. Tukafika mahali. Mm. Driver akasema hata mimi nashuka hapo acha nikutafutie soda ukunywe. Mm. Akanunulia soda na biscuit. Mm. Akanipea. Mm. Kunipea kumbe driver anashuka zunguke hivi. Mm. Makanga naye anakuja kwa mimi. Kwa mimi. Hao watu walishare mimi mpaka Nakuru. Hao watu wakiwa nabadilishana tu kwa gari. Walikuwa nabadilishana tu. Mimi naambia tu Mungu bora nifike. Pole sana sister. Bora nifike. Wow. Bora nifike. Mm. Walilala na mimi. Hata vile nilikuwa nasema ati nikae nipumzike hakuna. Huyu mm. akichoka, huyu mwingine anakuja. Huyu akichoka, huyu mwingine anakuja. Mm. Nililalwa na hao watu mpaka Nakuru. Kufika Nakuru. Mm. Wakaniambia hasa sisi tunafika hapa. Tulifika Nakuru sijui saa 9 asubuhi. Mm. Kufika Nakuru wakaniambia wanafika hapa. Mimi nishuke. Mm. Nikamwambia kisingefika tu Nairobi. Wakaniambia Nairobi hatutaenda. Mm. Driver akapiga kwa mfuko akanipa shilingi 500. Nikaanza kutembea na miguu. Mimi mwenyewe nimechoka mpaka hata hizi kutembea ni uchungu. Mm. Nimechoka. Mm. Juu siku yote sijalala. Sasa Nakuru kuna za Nairobi tu ungepanda tu shule. Mimi sijui. Sasa umejua hiyo 500, hmm. mimi natembea polepole ndio nione hmm. zile za Nakuru na Nairobi, hivyo hmm. sijui stage iko wapi, juu nilishukishwa huko chini. Yes. Sasa mpaka sijui nikuje mpaka wapi huku hmm. na ninatembea naulizia tunaulizia. Nikakuja nikafika mahali. Yes. Kuna basi likuja. Hmm. Basi nyingine hizi ilikuwa Mbukinya. Hmm. Kuna jamali sima, akasimamisha. Akasema Nairobi, Nairobi, Nairobi. Hmm. Nikasema Nairobi ngapi? Wakaniambia 300. Hmm. Nikaingia, nikakaa. Sina nguo, sina nini, niko hivi. Sina matoroka nyumbani maacha watoto. Yes. Nikakuja. Tukakuja tunao akanishukisha country bus, nikajiuliza nitaenda wapi. Nitaenda wapi, sina mahali pa kwenda. Mara dada zangu wanitaki. Hmm. Mara wanasema mimi ndo niliua bwana yangu. Hmm. Mara, yani mambo imekaa tu kwa kichwa, nimejaribu kukunywa sumu na watoto wangu, atukufi. Yaani tuko tu. Mm. Unakoroga sumu unakunywa. Unakaa tu sasa ndio tumbo inataka kukula. Na umekunywa dayazo. Mungu wako anataka uende. Watoto unawapea mpaka unakunywisha kabisa mtoto anakunywa na kunywa na kunywa mm. kwa uji. Mm. Hatukufi. Tunakaa tu. Nikaambia Mungu unatakaje? Mungu nimejaribu nijue na watoto mm. hautaki. Nimejaribu kazi mm. hautaki. Mungu unatakaje? Mm. Sasa Mungu unataka nianke kwa lori ama gari nikufe? Mm. Niache watoto? Mm. Hao watoto wengine baba yao hakuna. Hao wengine baba yao hataki. Mm. Juu ni wasichana. Mm. Nifanye nini? Nimeuza bangi, nimeuza changa, nimejiuza, nimefanya nini? Sasa nimekuwa mwizi. Nifanye nini? Mungu nifanye sana, nini? Pole sana. Sister. Niko country bus nimekaa tu pale mm. kwa kiti tu nikauliza Mungu, Mungu unatakaje? Mm. Kama nikukuomba, nimekuomba. Mm. Nimetosheka. Mm. Mungu, nimejaribu kwa Illuminati, mm. Mungu utaki, unatakaje? Mm. Mungu ungetuchukua tu na watoto, mm. at least mimi nipumzike. Mahali penye nimewacha watoto haijulikani. Wow. Pole sana sister. Mahali penye naenda haijulikani. Mm. Kila mtu anitaki. Jumii bwana alikufa, mm. nikiolewa hapa mm. nafukuzwa, nikiolewa ano, hapa. Alikuwa anataka ujoin Illuminati ndio utoa watoto sacrifice. At least hata kama ni hata wakichukua, alafu wanichukue. Mm. Ni sawa tu, juu watoto wanateseka. Niliambia Mungu unatakaje? Niliambia niliuliza Mungu. Mm. Mungu watu huwa wanakuomba, mm. unawasikia. Mm. Kaa nikuswali nimeswali. Mm. Kaa kwenda kanisani, nimeenda kanisani, nimetupa buibui, nimeenda pasta ameniombea. Mungu unatakaje? Nimebaki na hiyo 200. Mungu nikaambia Mungu nimelalwa kuanzia Kitale mpaka hapa. Mimi mwenyewe hata nguvu za kutembea sina. Sasa leo nani atanilala? Nani atanilala? Mm? Nilikaa hapo machozi nalia nafikiria bwanangu mwenye alikufa mm. nafikiria huyu akunipiga mm. nafikiria nikiolewa hapa nafukuzwa mm. naolewa hapa nafukuzwa mtoto wako akauzwa mtoto wangu ndio huyu ameuzwa mm. yani nimechanganyikiwa nikashindwa nifanye nini sasa kitu ilikuwa inaniambia mm. ongoja tu gari ikuje mm. wewe jirushe ndani watoto Mungu ndiye atalea sasa hapo country bus nilikuwa nimekaa tunalia tu
Naambia Mungu sasa hapa nitaenda wapi? Hapa nitaenda wapi? Nikasema nitafanya nini? Nitafanya nini? Kuna mama alikuja kaniambia, "Dada yangu, naona uko na mawazo. Shida ni nini?" Nikamwambia, nilikuwa nataka niende kwa sister yangu Ruai na nafikiria magari za Ruai wanapandianga wapi. Yeah. Kaniambia gari za Ruai wanapandianga pale juu. Kasema nienda kwa sister yangu na nilimuibia 3000. Si sasa nikifika huko tena naye ataanza mambo. Yes. Nifanye nini? Huyo mama kaniambia hapana. Yaani kwa roho yangu najiuliza. Haya, huyo mama akaniambia hapana, kuja tuende kuonyesha gari za Ruai. Yes. Nikaenda, nikafika pale stage. Akaniambia hizi ni Ruai, Kamulu, Joska, sijui wapi, Mala. Nikaingia kwa gari. Kuingia kwa gari, mojo badala kushuka choka, niliana kushuka Mala Ukambani huko. Mimi sijui, nasikia tu, nasikia, mara ya mwisho nilisikia Donholm. Donholm. Sijui tulipitaje, sijui Mama Lucy, sijui tulipitaje hiyo barabara, mimi sijui. Mimi hata sijui kama hiyo gari nililipa, sijui. Unaona? Nikapelekwa Malao, sijui Ukambani huko. Makanga kaniambia, "Wewe mama, sushuke." Kwani ulikuwa unashuka wapi? Nikamwambia, "Si mimi niliwaambia mnishukisha choka." Sikuwaambia. Mimi sijakumbe hata sijawaambia. Yaani akili, mwili iko hapo lakini akili haujui akili iko wapi. Sister, pole sana yale ambayo umepitia. Sasa hivi unafanya nini? Sasa hizi nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Hapa Isili. Yes. Nimefanya kazi ya mjengo. Hapa Isili hiyo building ikaisha. Haya, kumaliza hiyo building nilikuwa nalipwa shilingi 700 every day. Yaani ni walikuwa nalipa 400 per day, 400 per day. Sasa ukiwa na fundi, fundi ndiye anakulipa. Mtu wako wa mkono. Mtu wangu, sasa mimi ni mtu wake wa mkono. Yes. Sasa nilifanya hiyo kazi ya hiyo mjengo. Tukamaliza. Yes. Nimeenda kazi ya kufanya nyumba. Sasa hii nafanya tu kazi ya nyumba. Nilikuwa nafanya hapa nini? Hapa nitoaje hapa Moyale. Yes. Boss wangu huyo naye akaama akaenda nini? Sudan. Yes. Na mimi sasa sina passport. Sasa kabaki. Nikabaki. Yes. Sasa ikabidi nirudi Nairobi. Yeah. Lakini watoto wangu nao hao wasichana wawili, huyu mdogo huyu naye alipata mimba mapema, alifanya class 8 this ni last year. Yes. Alipita na 298. Kumbe kalikuwa na mimba. Kwa ile maisha ya shida tu. Yes. Alizaa. Huyu mwingine huyu naye nilichukua nikapeleka children's home. Yes. Huko Kariobangi. Sasa huyu mwenye niko naye hapa ni ile nipate akule, nikose akae, lakini bado niko naye kwa nyumba. Hawa vijana wangu wawili ni machokora kitale. Ungependa watu wetu kusaidiaje? Mimi hata wakinifungulia tu biashara. Alafu hao watoto wangu, hao machokora hawa. Kama wanaweza kurudisha hao watoto wangu shule, wakipenda tu, naweza enda watafuta Kitale, nijue mahali penye wako. Saa nyingine nasikia wangu wako Kipsongo, saa nyingine nasikia wako sijui wapi Nairobi Technical. Niende tu wanirudishe hao watoto shule. Huyu mdogo huyu ako na mtoto. Na alifanya class 8, akona certificate. Sasa sina vile naweza msaidia. Hao mabwana hakuna mwenye anakusaidianga. Bwana hao watoto, hao wasichana wawili si ni huyo baba yao mwenye alikuwa ananipiga. Yes. Na hao vijana wawili si ni baba yao alikufa. Yeah. Sasa huyu uko tu peke yako sasa. Niko tu peke yangu, huyu mwingine. Mimi niko tu hivi. Pole. Vile nilifuatilia mtoto wangu mwenye waliuza na bado nafuatilia. Bado nafuatilia, huwa naambia shemeji yangu. Hata kaa ni pesa kidogo. Haniambia penye huyu mtoto wako. Haniambia tu penye huyu mtoto wako. Tu saa hizi amekuwa mtu mkubwa. Yes. Hata labda hawezi kunikubali. Nilifuatilia, nimefuatilia. Sasa walinichukia wote. Wale ambao walitolea hapo. Wakiona naenda, hata mtu akiniona kwake anafikiria naenda kumuuliza juu ya huyo mtoto. Wah, niliuliza anti yangu akaniambia, "Si uchukue hao machokora kwanza uwasaidie. Na hao wengine hao wenye wamekushinda, unafuatilia wenye mwenye hata at least ako sawa." Naambia anti yangu, "Ni damu yangu."
Pole sana. Nataka uangalie pale, upeane nambari yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 07-19-67-8-67. Rudia tena. 07-19-67-8-67. Hiyo ndiyo mtu akitaka kutuma labda kitu ya support atatuma kwa hiyo. Haina shida, talete tu sauda, vigeshi Ramadhani. Na, okay, mtu labda anasema ako na shule, angependa achukua watoto wote asomesha, yuko sawa? Mimi hata sina shida, naezangangana niende nichukua wenye wamekua chokora hawa. Juhu huyu mwingine aliachia class 8, huyu mwingine aliachia form 2. Yes. Na wote tu ni machokora. Hawana, sijui wanalala wapi, hata nikikaa hivi nafikiria. Saa ingine nakaanga peke yangu, nalia peke yangu, nauliza Mungu nilikosa nini. Na mtu maybe anasema maybe ako na kazi, maybe ako na nyumba, ako nayo Kenya, na yeye ako majuu. Unaweza kubali uende ukakae kwa nyumba ukimfanyia kazi hapo? Mimi sina shida. Nyumba. Sina shida. Sina na provide shida. Kila kitu. Mimi sina shida. Okay. Yaani tu mahali pa pakupata ile riziki tu bora roho yangu itulie. Okay. Hata hizi manguo zote hizi ni za watu wananipea tu. Mimi hakuna kitu yenye niko nayo. Hivi tu yote unapata mtu anachukua anakupatia jisaidie nayo. Yes. Pole sana sister. Mambo itakuwa sawa, tunaamini Mungu yupo. Nataka upiane tena nambari ya simu tena. Ni 07-19-67-8-67. Sawa sawa Saudi, mambo itakuwa sawa. Nashukuru. Mungu yupo na mambo inaenda kuwa sawa. Story yako imefikia watu na mambo inaenda kubadilika. Amini. Vile tu umekuwa ukiamini Mungu, zidi kuamini hivyo na mambo itakuwa sawa, si ndio? Asante sana kwa kushare story yako kwetu na ninaamini mambo inaenda kubadilika, si ndio? Nashukuru. Don't cry again. Mungu anaenda kupanguza machozi na watoto wako watasoma na maisha itakuwa sawa, si ndio? Wewe ni mtu wa maana kwa maisha, usijione kama wewe si wa maana, si ndio? Guys, hiyo ndio ilikuwa story ya our guest today. Umesikia story yenyewe vile ni painful. Ani imagine hizo vitu zote zimefanyikia mtu mmoja. You can imagine.